Nipeni 5 minutes. Sasa jana nilipata simu 4 in the morning. Ati ati msichana anaitwa Mwende, rafiki wa karibu wa Cindy. Haya, akakuja akasema hataki kuongea, anaogopa Cindy amemtumia askari. Alipeleka, nikasikia ati akasema Cindy alinunua shamba ile, kuna video alikuwa anaonyesha alinunua shamba. Ukambani. Akasema nilimpeleka mpaka Kitui. Kwenda alikuwa na majina yale watu alipeleka. Bioni vile nimekuja kwa hii mix, jina yangu ilikuwa kwa hiyo list. So Cindy alimeso jina yako. Cindy alimeso jina yako. Nilipelekwa, Kiki alipelekwa, Nyakwara alipelekwa, na Auka alipelekwa. Na msichana hataki kuongea kwa sababu Cindy amemthreaten, hatamtumia watu kwa sababu Cindy anajua kwa huyo msichana Kasarani. Leo ni kumoto. Sasa msichana nika msichana amekataa kuongea, akaniambia naogopa. Give me time, nitakuja kumwaga kila kitu. Mali nilimpeleka and everything we did. Sasa mimi nataka Cindy akuje hapa niambie. Where did I go wrong? Yes, nilikuwa namsaidia, lakini after walini troll di hospitali ya pipeline vile walinikon pesa. Wote. Na hiyo group ya kina Don Gray, nilijitoa. Cindy amekuja kwangu ameapologize so many times. Nilimsamea, lakini I can never go close to her. I'm very smart. Sasa Cindy akuja hapa aseme. Asikuja aseme hapa kwa nini mimi alinipeleka kwa mganga. Mbithe. Wewe ati ulienda mganga na jina ya Mbithe. Ati Kitui. Yes, na Kiki, Auka na Nyakwar walikuwa. Wote hawa watu walipelekwa. Sijui majina, alisema kuna majina zingine na hataki kusema. Mbithe, how sure are you? Mbithe, how sure are you? Mimi nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu for in, nilikuta miss call from a certain person. Miss calls ako Kenya, so many miss calls. Nikapata nikasema naenda nikatani hivi naona simu inalia, nikachukua simu. Sina analia Mbithe. Kulia ni kawaida. Alie, alete Mwende hapa na kuja na Mwende. There is nothing. I will not compromise anything for anybody ananichukua kunipeleka kwa mganga. There is nothing. Anajua Mwende, anajua ule walinipeleka na yeye, na nikapigia Kiki jana nikamwambia my friend tulipelekwa kwa mganga. Kuja hapa. Lakini hapa please. Kwa hiyo hapa Mbithe uko kwetu, uko kwenye chupa. Niko already nishaye kwa Boskan. Hey! Mishi Brown mbona alishaye kuongea hii story kama hii kwangu? Huyu msichana, acha nikwambie. Huyo msichana she was so afraid. Alikuwa anaogopa sana. Hakuwa anataka kuongea. Na akaniambia please. Wacha nikuje. Wacha akaniambia, nikamwambia kama una threshold niwa chukua OB. Lakini akaniambia nitakuja when I'm ready. Story ni mingi. Muda mchache my friends. Don Gray yako hapa. Don Gray kuna something ya kusema. Au usi Don Gray. Na hii ni recently. Hii si ya kwanza ya makuku. Hii ni ingine sasa. Mimi na kama alinipeleka is because mimi I've just muted from her. Nilimforgive, she's a good girl, lakini siwezi nikamribia. Vile waliniharibia jina na wizi sijawahi fanya mimi na pesa yangu mwenyewe. I learn and I go. Cindy akuja apande hapa kwa Boskan aseme ukweli. Bosana, Mwende ametoroka ama Mwende ameenda wapi? Mwende ametoroka. Rais ya kusema. Mwende safi. Mimi story na Mbithe na Cindy sitaki kuingilia tena. Imekuwa back forth and forth on history ya Mbithe na Cindy aisha. Mbithe, hebu tuanze history for end. So ulipigiwa simu saa ngapi? Great. Why sema story ya Mbithe na Cindy Shangi? I was completely done with that situation. This is a new situation, okay? Okay. Hii nimeambiwa jana 4 in the morning. Do I go digging people's businesses? No, I don't have time for that. Do I go looking for people's information? No. Hii ni mix, this is a new. So this does not even concern you. Usitoke kwa mix.
Sasa usitoke kwa mixer. So msana alikupigia akisema alienda na alipeleka Cindy kwa mganga. Huyu msichana alinvite rafiki wa Cindy akamwambia kuja tukutane. Na there's something I want to share. Na huyo rafiki wa Cindy akona namba yangu ndio akanipigia simu. Nikamwambia wakanipigia simu. Walipigia mara tatu. Ya ine, it's 4 a.m. in America. What am I doing awake? Lakini kutani kana simu yangu ina light. Nikaona napigiwa. Nikachukua simu. Ndio nikasema aha. Walienda straight to the point exactly what I've said. Alimpeleka na akasema kuna video Cindy amepost. Alifanya nini? Alinunua shamba Ukambani. Akasema nilikuwa nimempeleka kwa mganga. Na these are a few names I'm going to name. Yangu, ya Kiki, ya Nyakwar na ya Auka. Umesikia? Sigi wale wengine. When I had my name, I could care less about anybody else alipelekwa. Vile jina langu litajwa, I don't wanna know who nani mwingine alitajwa. Well, so na big daddy amesema. Mbithe, do you have evidence to prove that your allegation? What evidence to prove my allegation? Mbithe, umesema jina yako ilipelekwa ili utume gift ama wewe ndio ulienda kuombewa yule in person. Hebu clarify hapo. Huyu msichana akusema details. I'm telling you guys, don't keep on, let's not keep on going round and round. Msichana alisema, hizi ndio majina zilipelekwa. So the girl, I was like, can you please open up? Guys, I don't sugarcoat. I don't lie. What am I lying for? Mimi sitaki gifts, sitaki anything from anyone. For what? Alisema, msichana alisema. Msichana alisema. Hakuna proof hapa. Naweza nikakupa na makosa kwa sababu ya huyo msichana. Hebu tafuta huyo Mwende atuje hapa. Mbithe, msichana alisema ulipelekwa mganga kwa nini? Msichana amekataa kusema story zote. Amesema she cannot talk right now. She's afraid akifunguka. Cindy ashamuona mara mingi. Don't you? Well, sky unanidanganya. Ukifanya kitu ya kutumia watu wakuja kukuua sijui wakuja kukupiga. Malisafi pandisha bazenga amesema hii story yote anajua kwenye imeanzia pandisha bazenga. So, the afraid the leader that doesn't want to pandisha bazenga. Bazenga. Hapana sisi kaongea. Naogopa. That is the only information I have right now. Hiyo ndio message, hiyo ndio information iko nayo. Hata nime siku anasema hii story lakini vile So guys, I don't know who's the... So that's the only information I have. And the only reason I'm releasing your information. Kwa sababu huyo, ukiona mtu anasema, ni app, naitwa Mwende. Huyo Mwende, that's what caught my attention right now. Nikasema, hold on. Labda huyo nile msichana anataka kupiga hiyo story. I think singe mwaga take mpaka ye mwenyewe aseme. Lakini that is the information I have. Na nikapigia Kiki because she's my friend. My friend, this is what is going on. I can send you the screenshot ni kwa lakini wewe kwa sana Malisa. Wewe Malisa nikikuonyesha screenshots utasema. So basi sitaki ule mtu alienda huko, ule mtu alinipigia simu akiwa na msichana. Haya, Mbithe kidogo dadangu, kidogo tu naomba bazenga uongee. Bazenga amesema akona. Hebu weke big screen. Okay, iko hivi. Nyakwar alinipiga juzi. So kunipigia akaniambia history yote na uzuri mimi nina rekodigi hata ukinipigia aje na kurekodi. Juu ndo usiseme ati nilikudanganyia. Sasa sijui kujieleza. Nyakwar alikupigia akakwambia haya pia hapa na rekodi na thank you. Sikieni guys, anacheza record. Kila mtu ana mute hapa. Yes, kila mtu mute. Cindy alikuja kaleta kuku. Nilikuwa nikapeana vyombo zikapasuka zote kwa kabati. Yeah. Sasa huyu msichana ni wewe utamuuliza aje box mzenga. Na mimi nataka nikutumie namba. Pesa nyao kila ngato. Ndio akujuju mimi najua utamrecord akishika simu. Koro en madwa record, ino kadwa record anything. Yes. Iniongeka. Anaongeka. Anaongeka, manyako cha imakisa record. Do you know? Kaya live, macha tinuna no jingencha.
Imadho giri ni madho cha. Yeah. Yeah. Live. Yeah. Otu namasha moto. Friday. Mano Friday. Mano Friday. Tiratako between kesho. Iku umengeza huo msana box. Asoyo. Asoyo. Kod, ko, sani angene oseni endo. Ineno. Karu. Kini. Kasi ya teach. Kinya uok teach sauchia. Mensa boro. Kenyan time. Oko, abo ingiza e box. Kata ka chule. Abo chule. Ine no pitch sindi kani ipudho cha. Samse mpudho ni mpogo ipicha. Kole temu itania. Siyo shamba ini akipiga picha kibangaza watu wamenunua. Pia ome piga picha. Basi pia ome tumia ya hiyo nini yako. Ya. Piga picha kwa hiyo shamba. Kaa mama sindi na tudongini kwa nigeti ne profile picture no kitu. Kini soji niye shamba, unayala ye shamba iko wapi? Hapa alikuwa ametoka kuchukulia ukadaba. Hapa ni ukambani. Kore yami maku amenipata kwa guest. Nini yeah. Nakapo na? Ya. Yeah. En kore yami kano chaku huoyo, kumbuka kurekodi zangu. Amerudia kanza kurekodi badaye. Kanya kutose watu wetia na muti yeko. Kore mulisa nina kuwa. Wate ni kuambie kitu. Kuna rafiki mungine. Na napanga kukati. Mbimko mpaka na uya chiku, I guess. Yeah. Mimi nataka kutumia voice record. Rafiki yako naona ni kama weu unamtembelea. Sasa mamu kukutembelea. Na wewe unashinda tu kisema Yesu anaweza. Ndio kwa maana umekuwa makayoli. Na watu kumbe wanaenda kwa waganga ndio kwa maana wanakona magari, wanaama kwa nyumba kubwa kubwa. Kumbe mimi anaenda kukata cardboard ni gift kama ano. Tuna nona I would give at least joera. Kora nona kania dene kamuga. Ama nomala alikuja kunitukana yeye kusema ati nilikuja kumpea pesa juu afanyie sijui nani ukapara katagi kimano wacho ma account na odimo wacho ni angetera nipo ni nyako ni noti mugini nikech no paro ni I can be scared of her I think nikech mano kenentera to unge any other day na mio siindi elufa para gario na gichuny maler akarudi akakugeuka tukanye manangi yogoni sindi riambo kanye manangi yogoni sindi riambo dorat nako na watu ni sindi nako vile ulimwanika ile ya nini ya ule mgaga alikuwa ni uongo sindi anazunguka kare auka no dok auka vile alimgift hizo gift mingi auka kastop kare no dok odoka mganga mwenda auka kwa kimpea. Baba yo! Hey! Nalo. Ya uka kwa kimpatia pesa nyo. Lakini mimi, juzi amenitusi mbaka kasama it's between mimi ni kufe ama yeye. Na winyo. Atoana, nimepata mimi. Haiko WhatsApp, ato sijajibu. Anataka tanya, juwa amekosa sasa akuli kwangu atuongeleshani. Wasati akugi hai ya WhatsApp. Ndiyo? Sasa iko hivi, ata namba ya huyo msichana nilipewa. Eh? Ebu fesa pigia huu msichana? Sasa hiyo chai ilikuwa itoke jana. Lisafi ngojo? Na hiyo chai, hiyo namba nikasukumia na nilisukumia beri because bado tulikuwa tunataka tupigie huu msichana. Okay, the thing is, mimi yondo information nilipata. Na jumeitoa, mbona nikae hapa nikiwangalia na naiza wambia juhusi. Hata mimi nilimpea pesa yangu wakani. Postia, I got posted the air ticket. So I have receipts. I don't talk with evidence, but I have evidence of what I'm saying. Okay? And if you guys really think about it, if I tell you something today, in a month or 2 years, story that talking, I'm saying, oh, kumbe kwa ni fietu. Anyway, says mimi ni fietu, mimi ni muongo, mimi ni all that stuff. So I kept it quiet. I was like, my husband was sick, so I was more focused about my husband and everything that was happening. So I want you guys to note something. Wakati saizi nimeenda hapo hivyo nikasema hiyo kitu hiyo story tu juju what did Malisafi say? Sema enda leto hiyo chai lakini aliogopa asishikwe. Kama chai ni ukweli na hao watu ni victims wako na OB mbona ashikwe? And then wakati MC Chris alimaliza kujitetea a couple of days ago, ile nyakwa sema niliwapiga, nikawapiga, nikawapiga, nikawapiga.
and then hiyo live yake ikaisha. Who was the first person to go play games game na na MC Chris na kumconsole? Do you guys remember who he went to play games with? Adi Malisafi akasema aje. Kumbe ku have three, huyu ame have threesome na anapata anapata coins na mimi sija have threesome. Na hapa anacheza game na MC Chris na mwambi ni mimi nimechukua chai yako nikapatia nani? Nikapatia Diana. Now at the same time, the people who are supposedly victims, me, I'm not saying whatever happened didn't happen. Maybe it happened. MC Chris said it happened. But one thing that I object to, na nijasema 100%, there was no crime committed. Hakuna mtu mwenye alibakwa. Siseme hata vile wanasema ni ukweli. Boskan, can we own all this story as MC Chris kidogo? Tumalise hii. Kukambani? Nasikia kuna video iko alionyesha alinunua shamba Ukambani. Huyo dem alisema hiyo ndio usiku alimpeleka. How do we know? Nimetuma hiyo nitumba. Eh? Malisafu piga hiyo sick. Zanga 100. Ehe. Wenye tulikuwa nao kwa platform yangu anajua. Tukaend live. Nikamcall, nikamwambia uko na shilingi gani unataka kuniambia? Ati mambo ni mengi, nataka kukuambia kitu. Na nakutumia namba ya huyo msichana kuambia kila kitu. Akanitumia recordings. Akanitumia recordings. Nikapiga bazenga, nikamwambia bazenga, "Huu dem, mimi sitaki kuongea hizi chai za Cindy watasema sijui nini. Bazenga fanya hivi. Kuna dem amenitumia hizi records. Hebu zisikize." Usikie kama hizi story ni ukue, hivyo ndo niliambia bazenga. Sasa mimi sijui ni voice yangu gani ameplay. Yenye nimefanya nini? Nimefanya kitu mbaya. Okay, Nyakwaja nikuulize. Do you think Cindy is your friend or do you think you are a friend to Cindy? Okay. I don't know because hata wewe Malisafi wewe unajua friend ya Big Daddy kiasi tu kidogo. Wewe unaweza jua true friend yako. The record is not about that. The record ni umesema vitu mingi about Cindy. No, vitu zanya nimesema ni nimetuma records za ule dem. Demu mwenye ametumia recordings nikatumia bazenga. Nikamwambia hebu sikiza hizi recordings wenye nasema. Baseka uko na hiyo record ya huyo demu akiongea? Hebu mwambia kuplay ya huyo demu kwanza. Basenga. Yes. Basenga. Malisafi. Unanisikia Malisafi? Nakusikia. No, mimi nili record conversation yangu na Nyakwara kunitumia huyo msichana apart from number peke yake. So naweza icheza bado. Hakukutumia recordings zake na huyo msichana. No, ya huyo dem no alikuwa. Recordings zake, ngoja Mbithe kucheze recordings za huyo dem. Mbithe ako nazo. Okay. Sina, ziko wapi? So, Nyakwara. Ngoja Malisafi Mbithe akwambie kaa ako nazo. Nyakwara, tumia Malisafi. Yeah. Me, I don't record. Nitumia Malisafi. Did she say that? Nitumia kola zicheze. Tumia kola. Nitumia Malisafi. Malisafi ni kujumia hizo recording sama. Hebu tumia kolo. Mnitumia hizo recording. Atumia kwa nungu. Acha nitumia kolo. Acha nitumia hizo recording. Malisafi. Acha nitumia kolo. Ujua, Basenga. Yes. Basenga, I want to ask you a question. Biba, then me, I want to be honest. Yeah. Did Nyakwara I think Basenga nilikutumia hizo recording. Sebu angalia. Wait, Nyakwara ni kwa jamii. Basenga. Basenga just a minute. Did Nyakwara niko send you a voice of this name? Na who name? Acha nikwambie niko na simu tatu. Yenye nilirecord nayo Nyakwara ni different, yenye alinitumia maybe hizo vitu ni different unless I check of which hiyo simu sijaangalia. Hebu angalia juu nilikutumia. Basenga, it's a simple thing. Did you guys agree that natumia recordings za huyo msichana? Ati tuliagree aje Biki? Alikuambia anatumia recordings za huyo dem. Well, alisema anatuma na kunitumia kwa namba. After huyo msichana kutoka kwa platform yangu, Big Daddy unaelewa? Mm-hmm. After huyo msichana kutoka kwa guest yangu akanitumia videos recordings mbili. So, umejua? Malisafi nitumie namba yako nikutumie saa hii recordings. Yeah, hiyo namba yako babayo. Pia tina unajua Nyakwara juko na namba yangu ya 072 nitumie na hiyo unaweza Basenga kama amepata ama nikutumie wewe Malisafi. Guys,
I just want to be honest with people. Tusiweke paka. Mazenga, uko nayo ama nitumie mali safi, period. So guys, I don't want to be in a position where I'm judging Cindy. You know, na hii ni simu ndo nimeingia nayo kitu. Msijali Zindi juu maybe amjui kweli. Mimi nilitumiwa tu recordings nikambia Bazenga. Kuna mtu ametumia recordings hivi na hivi sijui mara uganga mara nini nini venye naweza ongea na mtu. Na sikuziongelelea online because sikuwa na proof kama ni ukweli mali safi. That's why sikuziongelelea kwa platform. Nikambia Bazenga kuna recordings nimetumiwa hapa. Eti mara Cindy anafanya nini na nini na nini. Na sijui kama ni ukweli. So Bazenga pia angengoja kuwe na proof kwanza ndi alete hiyo chai. Anga mimi nimesema hivyo, sikia sijaleta chai. Okay, Bazenga nimepata kama chai kwa hapa red. Ukiongea na yeye. Niambie, nimewaambia kitu moja. This story is going two different ways. Msichana either alikuwa anataka kutafuta pesa kutoka kwa watu. Ndio nawaambia. Mbona mali safi, mbona musi play hiyo recording za huo dem? Information. Okay, so tukatikwe, unakuwa, ukunayo namba huu dem, kwa huu msana likupea so hiyo information? Niko na namba ya huo msana, niko na recording zenye alinitumia. Ya recording zenye alinitumia. Ulitumia hiyo namba ya huu dem? Ndiyo hiyo umetumiwa recording, shapo kwa nini? Aya, nimetumiwa recording, sasa guys, tafadhali, ayende hivyo. Guys, tutaka kwenda, but hebu nyamazeni kidogo. Kuna confusion here. Guys, I don't want to, yes. Gojeni, tafadhalini. I don't want to be in a position where 5,000. Maybe. Munaingiza Cindy hata kwa vitu zenye ziko. Maybe huyo msichana anataka pesa. I don't want to be in a position where 5,000 people tunaribu jina ya Cindy. Yes. What I want to say, please tafadhali. This thing, because I nimesikia recording ya kwa Janeko na Basenga. Yeah. So if this thing is a kwa Cindy yako kwenda kwa mganga, is something like jealousy iko mahali hapo. Yeah. Mali safi jamaza ni kuambie venye mimi nimefanya uchunguzi wangu. Wacha tusikie recording kwanza. Wacha recording kwanza. Hiyo record. Mwenye alituma recordings ni ule dema na uzanga 100 ule bestie wa Cindy. Unamjua? Of course they know each other. Haya, sasa msikie. Huyo mwenye alituma recordings ni bestie wa Cindy. Msikie basi recording. Msikie kidogo, msikie kidogo. Msikie kidogo recording. Na kila mtu wa mute. So maybe kuna kitu anangangania na Cindy, I don't know. Na kwa mute. Nanisikia? Nakusikia, sahi nakusikia. Wewe wakati sasa Cindy akaniambia, sawa nika ushago birthday ni kitoko. Na kumbuka ya kia ushago, kisema manisana mwekia, nini, zile dance zikuwa, anasema zikuwa na mafi. Iyo wakati sasa, mamba yangu likuwa mishika na yeye kuniongelesha ongelesha. So asini wakati alirudi mambo yake ikaenda ikaanza kuwa sawa, akaanza kunipigia simu. Unaona? Basi tena kwa love yake anajua ni mimi tunaongea. Aya, ile wakati alikuwa anatumia watu video ya Don Grey akiwa na dem akanitumia akaniambia niuze. Unakumbuka? So from there mimi sinajua sasa si anajua kuna pesa mkamba mahali lakini hatuongeangi. Sasa wakati Cindy amekuja kuelezea wati na aliniambia ni manager wa Kikuyu ako na bari Kikuyu manager ni wa bari kwa Kikuyu. Akaniambia Flo akanipigia akanitumia voice note. Mambo Flozi. Sasa mama pale ndio mali safi. Mama mali safi. Ati kuna mtu aliniambia ati niende mahali nataka kusaidika kama nataka kusaidika. After hii mambo yake imeshredi ya huu mganga anasema ni pastor. Recording ya pili ni hii. Na vile auka amemsaidia yake amekuwa kimugift. Kwani waliulizana nini mpaka atake kumwendea kwa mganga? Anataka amwendee ndio ampatie nini, ndio ampatie pesa kabisa.
Wacha. Aya, Sindia akanipigia simu hapa hapa wakati baadhi ikiwa karibu kaniambia ati nyakwale mwambia ati dongire yako kwa kawira. Ati Frozi pigia kawira, umwambia wewe ni kazi mwotawa kuendea kuangalia nguo. Alafu wewe uangalia kama doni yako. Kama doni yako, atukuja tutafute, tutafute wanaume wanataka doni ya mwagiri wa Sindia. We? Akanitumia voice note nikamwambia mimi ile kitu siwezi kufanya ni kumwagia mtu acid na siwezi pigia kawira. Kisha nikasikia kidogo kidogo nikaangalia nikaona doni yako live nikamwambia doni yako live na kwake. Hiyo mshindi unasema kwa kawira hayupo kwa kawira. Yaani mimi sikuwahi jua ati mlikuja kukua close na Sindi hivyo mpaka yani mkafika kuanza kunampeleka kwa waganga. Unakumbuka unakumbuka ile wakati nikwambia uongee na Sindi na sijui nini? Eh. Hiyo wakati ndio nimtexting. Nakumbuka. Ile time akuonyeshe mambo ya tukishoka kikuu inatusumbuaga tukitaka kuenda Bigo. Hiyo hiyo Bigo nikwambia uongee na yeye umwambie mimi kazi yangu anifungulie. Eh. Eh. Hiyo wakati si nimtexting kumtexta akaniambia akaniambia bye bye na kuonanga. Wewe ndio maana sasa nakuonanga ukiuza. Na sasa unaishi nikamwambia mimi naishi Rukai. Akaniambia tutafute nyumba Rukai tuanze kuuza kuku huko. Naona kaje sasa alinianza. Ehe, kwa hivyo nilikuwa nataka mwanze kuuza msinyongeshe muuze ya kumitu watu mkilala na wao. Eh. Sasa tunataka kuongea na Sindi. Yeah guys, so those are the two audios nimepokea sahi. Unfortunately, there is a file nimepokea hapa but I cannot it I don't have a an app that can open the same file. So I don't know. Maybe naweza forwardia mali safi. So hizo ndio audio mbili nimetumiwa the audios. Kama kuna simu nyingine. Bazanga kuna simu tatu. So mali safi udem ni ule anauzanga pia 100. Na mimi kwa nini niliambia tu wake niambi this kuleta hii kitu online? Because hawezi jua kama hawa sana kuna kitu wanapigania na Sindi ndio kwa maana wanaleta hiyo store. Okay, I want to ask you, udem anauza 100, nani yako na namba yake? Niko na namba yake na za kukutumia hata kwa online. Na nimemwona online sasa. Hebu nitumie tafadhali. Venye Nyakwara amefika hapa ulimuuliza kama aliniongelesha ama kama nikakubali nilikuongelesha. Ah, Nyakwara, ngoja basenga malize. Nyakwara nyamaza. Nimesikia kwa hiyo audio. Nyakwara kiniambia ati ametumia hata mingine ati nikishakunywa zile vitu zangu niende nikae huko kifala pala hiyo maneno jumi sitaki kuiongelelea. Chill. After kukupata evidence uongelelee hiyo maneno. Bazenga, Nyakwara. Mali safi, wacha niseme ukweli Bazenga, maybe I do anything. Bazenga nyamaza. Mali safi, wacha ni explain wenye kulienda. Nilitumiwa voice record, kutumiwa voice record Bazenga nyamaza. Nikambia Bazenga, voice record nimetumiwa hapa yenye Sindi eti ameniendea. Na mimi sitaki kuongelelea kama tuna evidence. Chukua namba ya huyu game. Mimi na Nyakwara. Mimi najua Bazenga kwa kitabu. Bazenga afichagi mambo. Why don't you Bazenga explain? Alanga. Listen. Just listen. Be a good listener. By the time ulikuwa unaniletea hii kitu, ulikuwa unataka mimi ndo niende nikaiongelelee wakati mimi pia sijui kwa you are saying. It means you wanted to use me. How about singe kurekod? Ungekuwa umekata ukuniambia yu kuniambia. Good idea. Nimekubali nilikuambia. No, my point is, before, useme ule msichana atakagi. Malizadi, mimi mwenyewe nilipigia mpaka huyo msichana na kanimiti na kwanja na bide. Bazenga niko na hivyo. Watu waoge moja moja. Nyakwara, ngoja. Watu waoge moja moja ama niwasukishe nini wote. Learn to be a good listener. Malizadi, niko na evidence mpaka kurudana na huyo msichana. Yote niko na hivyo. Leo tunajua bidi na bifu. Nyakwara, nyamasa Bazenga onge. Malizadi, ngoja. Bazenga onge. Ni vizuri, amesema ti ule msichana atakagi Sindi. Na sisi hatujui pia ukweli yenyeko hapo, which mimi pia included. Tell me why ulikuwa unaongea hivi juu au wote wamekusikia venye wewe pia umeongea juu ya Sindi? It means there is something hidden that we don't know. So you wanted mimi nimeongea juu ya Sindi hivyo kulingana na vile niliambiwa Sindi anakuendea Nyakwara. Sindi anakuendea. Ona mali safi, there is something we are doing wrong. We cannot judge anybody until we get to the bottom of this story. Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
unipe kiti nikalie kwanza. Basema wewe ilikuwa ni nipemiwe. Mimi nilikuwa nipemiwe niende niropoke huko. Sasa singere kwa story hata mbele yako nayo hata kiki yako nayo si wewe mtu mmoja ongea. Bazenga alikuwa anaongea si mtu mmoja ongea mani wasikie. What I will do msipochunga nitapandisa one by one because you guys don't want someone on one person. Malizabi mwenye maneno ni nani? Ni mimi. Ungeniuliza tulienda aje nikafikia Bazenga aje. Ungeanza na mimi uende kwa Bazenga, uende kwa Kiki, uende kwa Mbithe. Malizabi fanya aje. Eh? Wewe wacheni na kwa jana kwa na red story basi tunyamaze tu. Mimi niko na story zote. Mali safi mimi niko na story zote mpaka ya Wode mwingine mwenye anaongea kwa simu huyo. Aha. Nyakwar akimaliza nipe kiti mali safi. Thank you. Ah Nyakwar mali safi. Ongea faster basi. Aha. Huyo msichana alipanda kwa guest yangu. Huyo wa 100. Akaniambia Nyakwar mbele ya watu TikTok live jihadhari na marafiki zako. Kuna maneno iko TikTok na mimi nataka nikuambie. Nikaambia watu, sianiambie hapa. Akaniambia nishuke, aniambie kenye naendelea. Nikamuuliza ni nini naendelea. Akaniambia Nyakwar. Nilirekodi besi yangu, akiniambia venye alipeleka Cindy kwa mganga. Kwa mganga. Wacha nikutumia record. Lakini nilimrekod kama anaongelelea auka sasa. Eti Cindy aliendea auka, unaona? Nyakwar, podcast Nyakwar, wait a minute. Can you send me huu namba huu msana huyo kinyongi? Huyo ana huyo ana. Unasema ni kuexplainia alafu nikutumie namba. Namba niko nayo na kutumia sasa hii. Haya, ehe. Nikaongea na Mbithe. Wacha hata huyu Bazenga niliongea naye later. Nikamwambia Mbithe, huyu msana ananipiga simu, ananiambia hiyo story inakuhusu wewe, Mbithe na Kiki na Uka, watu waine. Unasikia? Nikaongea na huyu Bazenga. Bazenga, kuna story hapa inaendelea ati mimi Mbithe na Kiki na Uka si ndio anatuendea. Na huyu msichana amesema ako na evidence. Amenitumia hizi sauti wakirekodiana na huyo mwingine. Wewe Bazenga, wanasema si ndio ametuendea sijui nini na nini na nini. Na wewe ukishakunywa najua utaropoka. Ndio hii namba ya huyo demu. Muingize box. Akwambie ukweli zote. Bazenga, nani Nyakwar? Nikaambia Bazenga, ndio namba ya huyu demu. Akisha kukupatia ukweli zote, ukuje uongee TikTok. Mimi siwezi ongea. Nikatumia Bazenga namba ya huyo demu. Akonfirm kama ni ukweli, ndiye aiongelele. Which is, Bazenga hata hii namba hakupiga. Yeye ameongea kabla akonfirm ukweli. Yeye yangu, ndiye ameongelelea. Namba yenye nilipatia confirm kama ni ukweli, ndiye hajapiga. No. Wewe usiki, you want Bazenga to shout, just be I'm a bit. Sikia, usi shout, sikia. Kwa mwende amepanda hapa leo, na saa zile amenisikia sauti yangu, ameshuka. Kwa hivyo huyo ni mwende ule wa ukweli, kwa sababu alikuwa anambia mwende. Ni mwende ule wa jana, mwenye uliongea na yeye, nilikuwa na yeye huyo mwende jana. Sikia, Nyakwar, usi play victim, the thing is, by the time hakuna nilikuwa na ongea hiki. Bazenga huo msiana nilimit, uliza Mbithe. Nikia, nilipiga hiyo namba the same way Matisafi ameipiga na ikuingia, nikafuadia di Berry. Nikamwambia Berry, hebu piga hii namba, kuna hii chai na hii na hii na hii na hii. It's not about you. That's why nilikurekodi juu najua mnarukaga futi 100 alafu nyinyi ndo mgeni paint mtu mbaya. Kunirekodi mimi siko baya. Ni good, ulifanya poa. Yes, because ningesema hii kitu nikiwa mlevi, ungedhani mimi ni mjinga ama ningekuwa mjinga. Umenirekodi nikikwambia venye ni na I think umerekodi nikikwambia chunguza hii maneno alafu ukipata ni ukweli. Nimerekodi the whole conversation from salamu. Malisafi, dogo sikiza, Malisafi. Niko na swali moja tu peke yake alafu sasa mimi na nyamaza. Bazenga a replay the same recording. Hebu kidogo Malisafi. Yeah, replay the same recording. Ni swali moja tu, okay? Kama hawa ni marafiki, mbona huyo hangepigia Cindy amwambie hii na hii nasikia? Kama is a real friend. Mbona hawange discuss? Kuna hata kitu nilipigia Cindy nikamwambia yeye anajua. Iko kwa inbox yake. So Cindy anajua. Sieti siku ni venye siku mchana but kuna kitu Cindy ako nayo kwa WhatsApp yake yenye nilimwambia. Okay, Bazenga, ebu replay that video ya Nyakwar na wewe. Mimi amenipata kwa guest. Ni nani hapo na? Yeah. Ore yoni kano chako huyo akukumbuka kurekod zangu. Akuja kama kurekod baadaye. Kanyako jose watu wengi na mutieko.
Kwa hiyo muulize nini yako? Wacha nikwambie kitu. Uko na rafiki mwingine na anapanga kukata ndimko mpaka na huyo achikwa guest. Yeah. Mimi nataka kutumia voice record. Rafiki yako naona ni kama wewe unamtembelea. Sasa anaamua kukutembelea. Na wewe unashinda tu kisema Yesu anaweza. Ndio kwa maana umekoma kayole. Na watu kumbe wanaenda kwa waganga ndio kwa maana wanakona magari, wameama kwa nyumba kubwa kubwa. Kumbe mimi ona ndo kata carpet ni gift kama ano. Tuna ndo na I would gift at least joera. Corona ndo kania dene kamuga. Ama ndo maana alikuja kunitukana yeye kusema ati ningekuja kumpea pesa juu afanyie sijui nani ukapara katagi kama na wacho ma account na odhimo wacho ni angetera nipo ni nyako ni noti mugini ni catch no paro ni I can be scared of her I think ni catch mano kenentera to onge any other day na miyo siindi elufa para gario na gichuny maler akarudi akakugeuka to kanye manange goni sindiri yambo kanye manange goni sindiri yambo torrat nyako no atende sindi nyako vile ulimwanika ile ya nini ya ule mganga haikuwa ni uongo sindi anazunguka kare auka modok auka vile alimgift hizo gift mingi auka ka stop kare modok odoka mganga monda auka kwake mpea pesa mingi. Unguja kanya kama natereka diyo kano wato. Ndiya huka kwa kempatia pesa mingi. Lakini mimi, juzi ya menitusi mpaka kasema it's between mimi ni kufi ama yei. Na winyo. Makama, nifata mendo, naiko WhatsApp, ato sija kibu. Anataka tena, juwa amekosa sasa akuni kwangu watu ongeleshani, wasati akugi hai ya WhatsApp. Ndiyaone kama tamungalesha, ile bomu yenye narushanga imekataa kunishika. Amekuja kwangu amepiga mandawa zangu picha. Amepeleka sijui wapi. Hey. Tuma hiyo namba sahi. Mundi wedi gisi. Okay. Okay. First. Basenga, hapo kwa wenye wajalea kijaluo, hebu sema hapo kwa uka Nyakwara amesema aje. Nyakwara nasema ati alienda alirudi kwa mganga kuteka auka. Na, wait, Basenga nani alirudi kwa mganga? Explain. Alirudi kwa mganga kuteka auka because alishatupiwa gift mwanzo so alirudi around 2. Basenga, explain vizuri. Nimekwambia Basenga, huo msichana anasema ako na recordings kama Cindy amerudi kwa mganga. Hizo recordings, si ndio ulikuwa nakwambia? Lakini si sasa una Benye kola na play story. Hapo hizo za uka Collins ameplay sahi na kila mtu amesikia. Ya wakosa na makia translation. Si sasa tunapiga story. Hii sasa si story na ule mdem. Juu hata hizo story nikikwambia aje. Ati huyo msichana aliniambia ati Cindy aliende auka. Na recordings niko nazo by then. Si hiyo ni kola ako nazo ndio ana play hapo. Ndio nilikwambia. Na kwa jana nikosema aliendea watu wengine wa kila sema kila jina ulipewa na huyo msichana. Waine, alisema huyo msichana alisema ameendea Mbithe, Kiki, wewe Nyakwar na Auka. Nyinyi waine. Naibuni waulize Mbithe, wewe huyo msichana wa kinyonge anakujua ama aliambiwa hiyo pia story na mtu. Sijui mtu yeyote. The bad thing about me, I don't know hiyo namba upige huyo dem sahihi. Nikutumie. What I'm saying here ni simjui, sijawahi msikia na vile alikuja kwa simu na Nyakwa Jeneko. Nilimwongelesha Kikamba nikajaribu kumbeg. Niambie na Kikamba akasema, siwezi nikakwambia mpaka niame kwa sababu ameniambia atanitumia watu wakuje kuniua. Nikamwambia, nilimwambia hivyo. Nikaona hiyo story ni ajaba ama ni kweli. Nikamwambia vitu ni mbili kwa Kikamba. Uhame na ukuje uniambie. Lakini kwa saa hii tokomea na nikatoka. But tumpe sasa nafasi ni Bazinga. Exacto, hii ni shida. Hebu ongea hii jai. Hebu uliza swali. Tumpatie nafasi Bazenga bila mtu yote kumuingilia atafsiri kijaluo hapo. Kwa sababu kila akifika kutafsiri mnamzuia. Kuna chai hapo. Bazenga chukua mic tutafsirie maneno ambayo yameongelewa kwa kijaluo hapo. Haya, acha nianze. Tukienda polepole. Mama. Nyakwaro mimi nitumia? Yeah. Acha ni drop ni kutumie, ni drop kwanza. Haya. Yeah.
Mimi, this is a thing. Vitu zinaweza zikaenda the different ways Boskana Malisafi sikizeni hapa. Because this is not the first time Cindy kuambiwa amepeleka watu kwa waganga. It can be right. Lakini usiana mwenyewe lazima akuje aseme ukweli. Mbithe hapana. Mbithe, tafadhali goja kidogo. Mbithe haendi hivyo. Bazenga tu translate kijaluo iliyosemwa hapo tafadhali. Kila mtu anayemta maneno yake. Mumwache Bazenga bwana. Moderator, anyone atakatisha Basenga drop au mute. Haya. Yeah, aku juju mimi najua utamrecord akishika simu. Koro en madwa record, ino kadwa record yeni thing. Sasa yeye ndo nataka kumrecord naambia Nyakwar, ati huyo msichana ndio nitarecord, yeye simrecord na anything. Okay. Niongeka. Wewe uko hapo. Anaongeka. Anaongeka, manya kocha ima kisa record. To chieng no. Kaya live, macha kimina no jingencha. Imato giri ni mato cha. Yeah. Kaya live, akuto tunawasha moto. Umesikia? Anasema, mimi siko hapo, na after umeinterrogate ule msichana, ukamrecord. Ile siku umefungua live, ukakunywa vitu zako zile, hapo ndo tunawasha moto. Kumanisha nani fix, indirectly. Friday, manu Friday. Ano Friday, jenatako between kesho, iku umengeza huo msana box. Asoyo, kutuko, sani angene oseni endo. Ineno, karu. Nikamwambia, nitamuingiza venye inafaa, because saa hii, najua asha lala, alinipigia saa nane, my time, so it was late. Kasi ya teach. Kinya uo kutich sauchia. Mensa boro, Kenyan time. Kesho natoka job saa sita, of which ni 2 o'clock, masaa za mchana za Kenya. Abo ingiza e box, kataka chule. Abo chule. Ntamuingiza box, ata kama namlipa, ntamlipa. Ilhali ya unge. Sindi kani podo cha. Same podo ni mpogo yi picha. Kole temu itania, siyo shamba yenye, akipiga picha kidangaza watu wamenunua. Pia umepiga picha, basi pia. Mnasikia? Kwa the same shamba yenye huyo msichana amepigia picha, ndo Cindy alipigia picha akisema amenunua shamba, hiyo shamba. Ndio hiyo nini yako? Yeah. Nilipiga picha kwa huyo shamba. Mama Cindy ndo tutongini huko nigeti ni profile picture no kitu. Picha ni hiyo shamba, unaiona hiyo shamba iko wapi? Hapo alikuwa ametoka kuchukulia ukadawa. Hapa ni ukambaya. Kori nyami nyako ni amenipata kwa guest. Yeah. Sasa unajua umsichana amenipata kwa guest. Chakona. Yeah. Akanianzia. And kori nyami kano chako uoyo aku kumbuka kurekodi zangu. Amerudia kanza kurekodi badaye. Kanyako jose watu wetia na mutu. Mali safi, unambiwa na Nyakwaru mpandishe. Thank you. Ayu kwa guest, that's the problem, Simone. Inasemekana. Anasema wakati huyo msichana alikuwa guest, waliongea. Na walipokuwa wanaongea huyu dem aku sijui kama ni Cindy ama ni huyu msichana aku recordings zake, acha nirudie hapo. Kwani mimi sana nakuwa, acha nikwambie kitu. Maana uko na rafiki mwingine na anapanga kukata ndio uko mpaka na huyu achikwa guys. Yeah. Mimi nataka kutumia voice record. Rafiki yako naona ni kama wewe unamtembelea. Sasa anaamua kukutembelea. Na wewe unashinda tu kisema Yesu anaweza. Ndio kwa maana umekoma kayoli. Na watu kubwa wanaenda kwa waganga ndio kwa maana wanakona magari, wanaama kwa nyumba kubwa kubwa. Kumbe mimi ona ndo nakata kabla ni gift ya kamano. Tuna na ayu do gift at least joera. Kora na ndoga ni adhine kamuga. Kai. Ama anajaribu kusema Cindy anaonanga kama watu wanam gift. Na yeye watu wanampenda genuinely, so Cindy udhani ati yeye umwendea kwa mganga. Ndio maana alikuja kunitukana yeye kusema ati nilikuja kumpea pesa juu afanyie sijui nani ukabar katagi kama na wacho ma account na odimo wacho ni angetera nipo ni nyako ni noti mogini nikech no paro ni I can be scared of her. It's the same way. Kuna Cindy aliamka tu akaanza kunitukana. Mimi sikumtusi na kanitusi na nikatumiwa kwa recording. Na ilipata kama nilishamtumianga pesa na si mara ya kwanza si mara ya pili. And I was shocked. Akisema kuna kuma yangu, hiyo nasema kama hapa mimi Bazenga. Kuna kitu nilimfanyaga. Akatuma kuma mbaya na mimi nikaonyesha watu nikauliza. Hii kitu mimi sijui mali imetoka na account yangu ikaenda. Ilikuwa ni story ya Janeko, Nyakwar Janeko na Cindy. Hapo ndo story ilitokea. I think.
nikech manok nentera to onge any other day namiyo sindi elufu apar gariyo na gichuny maler. Narudia, nilimpatia 12,000 yangu Rosafi akageuka. Akarudi akakugeuka. Tukanye manange goni sindi riambo. Hapo ndo nilijulia sindi ni muongo. Torvat, nako na watani sindi, nakuwa zile ulimuanika ile ya nini, ya ule mgaga. Ayu kukua ni muongo. Sindi anazunguka. Kare auka no dok auka vila limgift zo gift mingi auka ka stop kare no dok odok amuganga mwanda auka kwa kempea. Unasikia huyo msichana anasema wenye auka likuwa na gift Cindy. Cindy alifanya nini? Alikuwa na like alikuwa she was happy, you know, na alikuwa anafurahia juu alikuwa anajua ashapata gifter. Aya, tena akarudi kwa mga, kwa mganga. Kutapa nani? Kutapa auka. Lakini mimi, juzi amenitusi bana akasema it's between mimi nikufe ama yeye. Na winjo. Akama, nimepata memo haiko WhatsApp, ama sijajibu. Anataka tena, juu amekosa sasa akudi kwangu atuongeleshani, wasati akugi hai WhatsApp. Gaone kama nitamuongelesha ile bomu ina rushanga imekataa kunishika. Amekuja kwangu anapenda maandao yangu picha. Amepeleka sijui wapi. Ebu mimi nikutumie tu namba huo na vitu. Tuma hiyo namba sahi. Na nikakata hivyo. Wenye mnasema mimi ni nyok, singe record hii kitu, wangeniwekea lawama ati ni mimi nadanganya. Oh, guys, kuna msichana anaitwa Faith, ati yeye ndio Mwende amenipigia. Sijui kama ndio yeye. So, aku Faith kama uko hapa, send guys request, sikuoni. Sikuoni, ebu kansu ndio request yako tume tena. Amesema ye ndio Mwende. So, Mwende, kama Faith. Ni kunoma. So, kuna zema amesema ye ndio yo Faith, anaitwa Mwende, amesema anaitwa Faith. Mwende kama umeona mtu anaitwa Faith kwa guest, mtu mmoja amenipigia sahi. Guys, sio nini, hii namba yangu iko kwa bio, anyone can call. So, amenipigia sahi yako hapa kwa nini? Faith. So, Bazenga, umemaliza? Kidogo tu mniruhusu. You know, most people huwa wanadhani ati nakuaga mtu mjinga. Mimi, by the way, I can really tempt somebody if I want to. The fact that Nyakwara alikuwa ananiambia nikisha kunywa vitu zangu hakunaga mlevi mjinga. Whatever I always do, I know whatever I do in my right senses. That's why mi usema. Hata nikubataka kwa recording. I'm very careful. You know? To explain myself. Alafu hii mambo ya kukuja ati ukikunywa vitu zako ndo uonge. Ninge ulitaka mindo nikue mjinga. Naongea tu. Naongea tu. Ebu ufanya hivi. Hata huu namba sioni. Huyo Faith simuoni kwa guest. Anasema yuko kwa guest. Faith. Mwereta munaona muna nitwa Faith kwa guest. Faith. Sikuoni kwa guest. Nibu wata nipigie ten. Kuna muna nitwa Faith kwa guest. Hakuna. Hayuko. So amesema. Huyo Faith simu wako kumuungilisha. Amesema mekuja na kumuungilisha kwa WhatsApp. Alisafi kuna watu wengi watakuja wajiite hiyo jini. Watakusumbua. Kuna watu tu watakusumbua tu. Malisafi wewe ukila mtu atakuja ni Mwende hapa. Mwingine ni Mwenda wazimu sio Mwende. Ah, sasa Mwendele. Ehe, Wolfgang, ehe. Hapa sasa mimi nilivyoona mambo ni mengi. Hata wewe nani nyari kwa jana 10 hata siamini kama ni wewe. Na upande wa Cindy pia na shanga uchawi ni mwingi hapa mtauwa na bure. But Boskan Boskan mimi niko na mpaka huo msichana nilimit jana. Ungengoja niwapatie full information. Okay, subiri kidogo. Na wewe nani na wewe nani wewe? Anaitwa Benda, General Benda wewe. Na wewe pia na wewe ni nyoka. Kwa upande wa wewe. Okay, Boskan kidogo Faith mambo. Kwa mali tuangi la uko aje. Ukopoa. Hii maneno umejua aje. Awe vipi pia unakuja. Huyo Faith namjua. Na nini miti jana. Akuja na kamera nikwambie kani yeye. Mwambie akuja na kamera. Niwape. Mwambie kwanza akuja na kamera wewe mali safi. Mlete.
Okay, kukume ya kwa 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 akanipatia kila kitu ja tangu nilitoa nimejaribu kuirudisha imekataa ndio maana nimepanda na hii. Aha, uniambie sema mambo. Nimepanda kusema hivi eh. Kitu moja sipendi mtu anaharibiwa jina bure nikiangalia eh. Jana nimekaa kwa nyumba nikatexiwa WhatsApp. Aha. Yeah. Utexiwa WhatsApp nikauliza sasa mama nikamwambia poa. Ati siku hizi wingi yangi live nikamuuliza ni nani? Akaniambia naweza kupigia nikamwambia sasa unaweza nipigia. Nikapigiwa simu akaniambia ni Nyakwar. Akaniambia yes. Kama tunaweza meet. Nikamuuliza tu meet wapi? Akakuja. Akaniambia tunaweza kama tunaweza meet pale Kayole. Nikamwambia niko panaitwa wapi? Nikamwambia niko Kasarani. Kwenda ku meeting ya Nyakwar akanikalituka kama mahali na yeye sitasema ni wapi. Tukoanga Nyakwar akaniambia venye Cindy amekuwa amtaki mazuri vitu mingi mingi tu za Cindy. Akaniambia si huyu mwanamke anauza kuma alimwambia tuliongea tukaongea. Nikamwambia Nyakwar, huyu mwanamke anaweza leta evidence nikimwambia kitu kama hii. Nyakwar akaniambia kona evidence. Nyakwar akaniambia sijui auka na Mbithe sijui na Kiki wanaweza niamisha niongee chenye nataka. Nikamwambia kuongea nini chenye nataka. Nikaanza na kufanya hivi. Mimi hakuna kitu naongea. Na hakuna kitu nafanya. Akaniambia nilikuwa nimepost. Ngoja nimalize kuongea ndio muongee. Akaniambia ati nilikuwa nimepost picha nikiwa kwa shamba ya Cindy. Nilikuwa kwa shamba ya Cindy. Nikamwambia nilikuwa nimepost juu mimi nilienda kuangalia shamba ya Cindy kifeisiwa nikiwa na Cindy. Ndio maana nilikuwa nimepost. Akaniambia hiyo shamba iko wapi? Kuna mtu aliniambia shamba iko pambani. Nikamwambia mimi hakuna kitu naweza kuambia shamba ya Cindy iko wapi. Unadanganya. Faith, rudi, rudi, ukae kiti cha mbele tu. Faith, rudi. Maji biskuti. Faith, rudi. Rudi, una lawyer wako yuko hapa, utakunywa maji. Boskan, hebu ngoja kidogo. Unajua mimi si recording. Saa zile walipiga simu, saa zile walinipigia simu, alisema, msichana alisema, siwezi nikasema chochote, kwa sababu nikisema, Cindy ananitumia watu waniue na polisi. Nikamwambia my friend, kila mtu anaprotectiwa na law. Enda uchukue OB na ukuje ukanyage kwa platform useme maneno yako ni ya kweli. Nikamwambia siku ile utahama nitafute. Nikamwambia mimi nimemwambia siku ile utahama unitafute. Kuisha maneno. Thank you. Bibi, unaona megeuza. Unaona megeuza story. Hapana. Hizo ni maneno zao mchana na kukua alama. Niko na Oscar. Nyamaza, wacha kuita Oscar. Jana, Oscar wacheni niwaambie venye nilimit huyu dem na venye voice record akiniambia, ambia Cindy nimeshikwa. Nikamwambia Cindy, kuna msichana ulishika Kasarani. Cindy akaniambia sijashika mtu. Huyu msichana aliniambia jana niambie Cindy amtoe jela. Huyu msichana Cindy yako na voice record yangu nikimwambia toa msichana mwenye ulipeleka jela jana. Mbithe akaongea na huyu msichana Boskan. Msichana akamwambia nataka uniamishe nitoe siri zote za Cindy. Ile shamba Cindy hakununua Nyakwar. Mganga yenye Cindy anaenda ni mama mzee akuko Kitui. Mimi ndio nilimpeleka, mimi ni Mkamba. Ambia Mbithe niamishe alafu nitoe siri zote. Mbithe ni uongo ama ni kweli? Akukwambia hivyo?
Mali safi. Nikamwambia siku ile utahama kuja unitafute. There is na mimi sikisiki na na ujinga zako. Nilimwambia hivyo na nikatoka. Nilimwambia ama ndio uniambie siri. Mimi sikuamishi. Mbona zaya nagoza maneno? Nilimitu msichana na kaniambia ako na siri zote mpaka mandawe zangu zilienda zote. Inasemekana walikutana jana labda watupe recording. Walikutana kolo kweli. Nyakwar. Walikutana mkitoka Jasmine. Ana, huyo msichana Mary Watamu alinitumia namba ya huyu mwenye anaenda Cindy kwa mganga, nikamwingiza box. Akaniambia acha nikuje nikwambie story zote za Cindy, juu Cindy amenikosea sana heshima, nilimpeleka kwa waganga na hakunipea pesa. Unasikia? Huyo msichana akakuja tukameet na yeye. Akaniambia, "Uzuri hata nilikuwa na Kolo anajua Chieng. Achieng alikuwa huyo msichana akiongea hizo story." Nyakwar ngoja. Akaniambia Nyakwar, "What is the purpose of meeting this day?" The purpose of meeting huyo msichana. Exactly. Huyo msichana nilitumiwa namba yake na Mary Watamu wa kuuza kuma. Akaniambia Nyakwar, "Huyu ndiye anaendanga na Cindy kwa mganga, yeye ndiye ako kwa hiyo voice record. Confirm namba yake umpigie. Mumit akupe venye Cindy amekuwa akikutembelea." Nikapiga msichana akakuja nikameet. So for example, do you call Cindy? Wait, Nyakwa, do you call Cindy kumuliza his story before you meet this lady? Singe nilikuwa nataka nijue ukweli iko wapi ndio nipige Cindy. Akaniambia Nyakwar, "Ambia Cindy saa hii anitoe jela juu alinisikisha juu nataka ku break ukweli yake." Nikatumia Cindy voice record. "Kuna msichana umepeleka jela, endo mtoe." Cindy akaniambia, "Nyakwar, mimi sijashikanisha mtu kwa polisi." Unasikia? Nikaambia huyu msichana, "Ongea na Mbithe." Akaambia Mbithe, "Ukinihamisha kwangu natoa siri zote TikTok." Ndio Mbithe hapa. Mbithe akinihamisha nyumba yangu juu Cindy anaweza niua, nitatoa siri zote TikTok. Huyo msichana akasema ati Cindy anamtumianga mapolisi. Nikamwambia, "Wewe si uko citizen. Chukua OB na uende usiniletee ujinga zako. Chukua OB peleka sendo na mpeleke." Na mimi ni bongo. Huu mchezo unaenda hivi. Nilichogundua kwa huu mchezo hapa. Nyari kwa jana kuna vitu vingi huku tuambia kabla huu Faith hajapanda. Nilisema niwaambie story amundani alao ni best story zote. Nimeambia huyu Malisafi anajua. Ulimit huyu msichana until usana akuje ndio akasema umemwambia. Nilikuwa nataka kuwapea story. Si niwaambia niko na story na amundani pea nafasi. Niwaambia aje niko na chai. Alisema apatiwe opportunity aongee tukamkataa. Thank you. Nilisema kidhaika alisikia. Hiyo nao nilisikia ehe. Nilisema munipe nafasi ni explain kila kitu, hamujanipea na bado hamujanipea. Mungeniacha nianze venye nilianza. Bado hamujanipea nafasi. Okay, chukua nafasi. Najaribu Boskan anyamaze ni explain kila kitu venye kulienda Boskan. Okay. Hii story ilianza hivi Boskan. Munisikize vizuri. Nilikuwa live TikTok. Peleka mtoto bedroom. Live TikTok. Mary Watamu wakapanda guest. Nikiwa na watu wakaandika, "Nyakwar, maisha yako iko alimbaya. Niko na story nataka kukuambia." Nikaambia watu kwa guest yangu, "Hii ni story gani Mary anataka kuniambia?" Mary, nikaambia watu wacheni niende live, aende anipe story. Mary akanitumia voice record kama amerecord huyu Faith. Ati Nyakwar, unaona huyu Faith ndiye anapelekanga Cindy kwa mganga. Hebu sikia hii voice record yenye Collins akonazo. Voice record akisema, "Maria anauliza huyu dem, huyu Faith. Kwa hivyo wewe ndio umekuwa ukipeleka Cindy kwa mganga?" Eti yeye na amekubali kila kitu alipeleka Cindy kwa mganga kwa hiyo voice record. Nikaambia Mary, "Hizi voice record ni huyo dem ndiye alisema eti ni yeye. Ndio hii namba umeet." Nilimeet huyu msichana Mali Safi, nikamwambia, "Umekuwa ukienda na Cindy kwa mganga?" Akaniambia, ni ukweli sikudanganyi. Hata hiyo shamba pale Cindy alipiga picha eti ni yake amefence. Tulikuwa tumetoka kambani hiyo siku. Yenye hata hiyo shamba mimi pia nimepiga picha." Nikamwambia, "Ndio hii nataka kuongea na Mbithe. Ako Amerika. Tuone venye anakusaidia ndio utoe siri zote. Mimi usiniambie." Akaniambia, "Nyakwar, sikuambi siri yoyote. Lazima muniamishe juu Cindy ataniletea polisi nishikwe." Aya, nikamwambia, "Cindy atakupeleka polisi ushikwe." "Sawa. Sasa ongea na kina Mbithe waniamishe ndio nitoe siri." Mbithe akamuuliza, "Wewe ndio umeniambia nikuamishe ndio utoe siri?"
wana kumute. Hebu wacha ni wacha na mama nimekaa alafu na kuaccept. Haya. Unaitwa Mary Watamu. Haya. Mary Watamu huyo mlete. Anakuja hapa hako. Leo yes. Na hiyo namba nimekutumia ni Mary Watamu. Sauti yenye Collins Foundation Collins play you video Mary Watamu tena. Mary Watamu hako anakuja wacha na mama hapa. Haya, pandisha Collins, pandisha nani juu Collins. A play nini ya Mary Watamu. Follow mimi nimekuja kama uloya wasindi. Mimi follow. Nyakwar. Nyakwar. Tukiendelea kukusikiliza ili ili story yako inoge vizuri. Can you play the coding ambazo uzokuwa nazo tusikize kwanza? Ya huyo dem nimetumia Collins juu natumia one phone. Collins ako nayo. Hebu pandisha cheze. Okay, ongea. Collins request. Request to cheze. Okay, ende uendelea kuongea tukimsubiri basi Collins. Eh, wacha Collins akuja cheze. Huyo Mary Watamu akanitumia voice recorder akiongea na huyo dem. Mary Watamu mwenyewe anamreject. Kuna shida hapa. Kwani nini Mary asemi ukweli yake? Wait. Hii story iko na issue mpaka na moderators. Kuna mtu ame kuna watu wanagongwa moderator hapa pia. Hii kitu guys, hii story iko na connection mpaka moderator. Cause Mary Matamu ananipigia simu, ana request ana rejectiwa. Na mmoja namba yake iko kwa bio. So unafanya zero work. So Mary Watamu guest guest imejaa, watu wamejaa sana. Collins ako na recordings, tu pandishe Collins na ako hapa chini. Nani Misty wacha nikutoe kidogo. Mimi nakumbuka vizuri Nyakwar akiniambia, vile alinipigia simu Nyakwar aliniambia, Karo, huyu msichana alinipigia simu tukutane. Sasa Nyakwar, huyo msichana alikupigia simu mkutane au ndio ulimpigia simu? This is what I want to know. Nilitumia namba na Mary Watamu nikammeet. Mimi ndio nilimmeet, nilimwambia tunataka meet. Huyu hapa mali safi. Mary Watamu. Ndio Mary Watamu. Pandisha pia kolo. Kuna hizo recording. Haya sana. Nyakwa nyaneko Mary Watamu akaongea anataka mnyamaze please. Haya, nimemute me. Ah. So mimi ndio Mary Watamu and nataka kuambia ukweli wenye mimi najua. Kitu ya kwanza nikiambia Nyakwar kuhusu hiyo story nilimwambia mimi waspendi drama za TikTok. So hii kitu mimi nimekuambia kwa sababu niliambiwa na beshte yangu, Cindy ni rafiki yangu, Nyakwar ni rafiki yangu. Wote tunajuana through TikTok. Na nimeona hii story venye umsana amepanda hapa anaitwa Mali Safi. Venye mna confuse mkisema ati mimi kinyonge siyo nini, yeye pia ananyongeshanga. Na ni kama yeye ndio yuko na shida na Cindy. Na Cindy nimefanya ageuke hii story. Yeye mwenyewe ndiye alinitafuta. Msichana ameshuka hapa anajitanga Mali Safi pia ananyongesha huyu Faith. Haina shida, yote ni biashara. Yeye mwenyewe alinipigia simu akaniambia, "Mary, uko na account yenye hutumii unisaidie." Mimi nikamwambia, "Mimi niko na account tu moja na hata siku hizi nafanyaga nini? Naambianga watu mpande." Tu follow kwa sababu hata mimi hiyo ukiingia ukinyongesha account zinafanya nini, zinaripotiwa zikienda. Then msichana akaniambia, mimi naona ni kama ni Cindy huwa anaturipotia account kwa sababu anataka sisi tubaki tu tukimeparara, ndio yeye ashinda kiambia watu kuma zetu hazina hazina nyota. Na mimi nikamuuliza kwani wewe mnaulizana nini na Cindy? Hivyo ndo niliuliza huyo msichana. Nikamwambia kitu ya kwanza, umeninyamazia sana, hujakuwa ukiniongelesha. Akaniambia, "Mary, mimi alikuwa ako na hasira na Cindy sana. Huyu Mali Safi acha kugeuka hii story. Alikuwa ako na hasira na Cindy sana." Muite Faith. Akaniambia, "Mimi muite Faith. Ukimwita Mali Safi utajua ni Mali Safi huyu hapa." Ni Faith. Basi acha nitumie jina. Jina yake real ni Florence. Flo. Cindy anamjua kama Flo. Tumia Flo. Florence. So Flo alikuwa ako na hasira na Cindy sana. Mimi sinaga shida na Cindy. Cindy ni beshte yangu, tunasaidiananga, ananifundisha kucheza game saa zingine kama kuna time, tunaongea WhatsApp. So ukisikiza hiyo recording vizuri, mimi nilikuwa
father's. Niambia, Cindy anakuenda yanga kwa sababu anaona ni kama wewe uwa unamuendea, yeah. Ni kama munarogana. Iyo nilisema, nilikuambia na niambia, lakini sikuwa nimerecord, iyo time akili ya kurekodi kwa imeniingia. Mm-hmm. After akili ya kurekodi iliniingia wakati huyu msichana alifanya nini? Alitaja auka. Alisema Cindy alinitafuta, alianza aje ati mimi na Cindy. Nilimuuliza, mimi sikuwahi jua ulizoana na Cindy hivyo sana mkakuwa close mpaka mkaanza kufanya vitu kama hizo. Kwa sababu mimi ndo nilimconnect na Cindy, ndio wazoana na Cindy, ni mimi nilimconnect. So sikuwahi jua walienda wakashikana, ile urafiki yao ikakuwa hivyo sana mpaka wakaanza kufanya nini, kuambiana siri kama hizo. Akaniambia, unakumbuka ile siku uliniconnect na Cindy wakati TikTok ilikuwa inatusumbua, ukaniambia kuna app nyingine inaitwa Bigo mlienda kuuza huko, nikakwambia unifundishe. Mimi nikamwambia sijui hiyo app, Cindy ndio alifanya nini, alinifundisha. So huyu msichana hapo ndo aliniconnect na Cindy because ilibidi nimtumie namba ya Cindy, Cindy afanya nini, amfundishe ile app. Hapo ndio urafiki wao ulianza. Urafiki wao ukianza, huyu dem mimi alininyamazianga like sikujua hata bado anaongeaga na sisi. Alikuwa akiniona tu live ya nisalimie basi. Mm-hmm. Sasa hii story yake, nimeona hii story ya mambo na uganga uganga venye amekuja kuruka hapa, ni yeye ako na shida na Cindy, na akiniambia hakujua mimi namrecord, ndio amekuja hapa amegeuka Nyakwar. Lakini huyu Flo alisema hiyo kitu, na hakutaja Mbithe, hakutaja Kiki, hakutaja siyo Bazenga, hata mimi simjui, nimemmsikia hapa kwa live yako. So Nyakwar pia wewe ukiambiwa kitu, no, Bazenga mimi nilimtumia Mary. Unaambiwa ndio usaidike. Wewe hizo wewe hukusema, yambide na Kiki ni yeye aliniambia, okay. Sibi amewaendea, sio wewe. Okay, yeah. Subiri Nyakwar. So maliza kwanza mimi nimekuja nimekuja kuambia ukweli, Flo asiruke Nyakwar alisema, na kama hii mambo ya uchawi nini, Flo ndiye alileta mimi si, baka Nyakwar mwenye tukiongea nilikuwa nakwambia sijui. Hivyo ndo nilishinda nikiambia Nyakwar. Hii story yenye nilirecord ndio nimeambiwa mimi na huyu msichana, lakini mimi sijui ukweli, siko ndani ya hii story, na nikamwambia si. Na hiyo mahali ulimrecord iko wapi? Hiyo recordings ebu play. Oh guys. Okay guys. Iko na wangu. For now Nyakwar is guilty until faith akufike. Niko na recording kwa simu yangu, lakini hakuta huo msichana mwenyewe, watu walitaja ni wawili. Alinitajia huyu Nyakwar wanarogana because wasijui wanaulizana nini. Na hatukuongea sana kwa sababu naona kwa hiyo kola aliniambia kuna mtu ananipigia ndakutafuta baadaye tuendelee na story. Na mimi nikamwambia sasa polisi ako nayo, nimetumia polisi ako nayo. Mali safi, zile recording nimecheza hapa ni recording gani? Ni tofauti na hizo? Ni hizo. Subiri kwa kitafika huko tu mwende. Kuna kitu kiko hapa. Mary ulivyopanda hapa. Oscar hebu uliza swali. Hiyo sio wewe, unaelewa story sasa. Mimi nimechoka. Mary ulivyofika hapa juu ulieleza majirani kwamba kuna vitu vingi Nyakwara ameongea ni vya uongo ambavyo vimesababisha unapanda. Nitaomba kujua ni vitu gani ambavyo ameongea ni vya uongo, then nitakuomba na hizo recording upande wako wewe. Chukua mic. Kitu ya kwanza, venye Nyakwara amekuja kaza kuongezea hawa akina Mbithe na Kiki ni uongo, number one. Number two, nani ananipigia? Number two, venye ameelezea baadaye. Venye ameelezea mambo ya kusema yeye anafanyiwa madawa sijui nini hizo vitu zenye yeye anarogwa. Nilimwambia nimeambiwa unaendewa, na nikamwambia nimeambiwa na sijui. So hii kukuja akiwa ako sure hapo pia mimi hata sikutaka hii kitu aifanye ikuje huku kwa live. Nilimrequest nikamwambia nyinyi, nilimuuliza vizuri history yenu ya kuku ya black, mimi nafikiriaga ni nini, ni content, kumbe huwa ni ukweli, huwa mnarogana. Nilimwambia hivyo. Na akaniambia kwa nini umesema hivyo? Nikamwambia niko na best yangu, aliniambia Cindy anaona ni kama wewe unamroga. So ama yeye pia anafanya nini? Anakuendea. Msichana mwenye ameshuka hapa mwenyewe, akiwa amenitafuta mwenyewe. Mimi hata kama kuna mtu ananijua hapa TikTok,
Kitu yenye mimi wana mind hapa ni kufuata kuingia live na kuuza miamia zangu na funga live yangu naenda. Sijawahi kufuata chai yoyote wala kutafuta mtu na Cindy ni rafiki yangu. Siwezi kuja kuongezea maneno hakuna. Na hiyo recording si unauliza huyo msichana ulienda kwa mganga kweli? Si wache kola as play. Kidogo Mary kwenye kidogo mali safi na nahitaji kuelewa. Kati ya huyu mwenye ameshikwa na huyu nani alipatana? Mary kidogo. Okay. Kati yako na yule mgeni ni nani alipatana na Nyakwar? Yule ametoka ndiye alipatana na Nyakwar. Yes, you mean. Mimi niko Mombasa. Mimi niko Mombasa kwa nitapatana na Nyakwar. Mary alinitumia namba yake nikamit. Huyo mwenye ameshuka. Si mimi ndona nimekuja kuku watu hizi misunderstandings zitolewe watu wa sauti ni yake calling supply watu wasikie kama ni yeye mwenye alikuwa hapa si uko na vipi ni recording nimekutumia yeye hiyo recording ni yeye huyu mwenye ameshika hiyo recording na mwenye alikuwa hapa ni yeye kwa wale wageni aliambiwa na mwingine wakutane kwa wale wageni simtukilie tena yao yote recording na atuambie sauti yake ni gani. I am playing the recording. Atuambie sauti yake ni gani na sauti huyu msana ni gani? Just mimi sitofautishi. Twende. Okay. Mhm. Unanisikia? Eh, nakusikia sasa hivi nakusikia. Wewe wakati sasa sisi nikanyaga sawa mnikausha naenda ushago baadaye nikitoka. Unakumbuka wakati ushago sisi sema. So Mary huyu ni nani anaongea? Huyo ni huyo Faith. Mimi ni ule mwenye anashtuka shtuka na hizo story. Mwenye kuelezea ni huyo mwenye ameshuka. Ah, usiulize na kolo. Zile dezi zilikuwa anasema zikuwa ni wakati. Mhm. Unanisikia? Eh, nakusikia sasa hivi nakusikia. Wewe wakati sasa sisi nikanyaga sawa mnikausha naenda ushago baadaye nikitoka. Na baba yake ushago alisema anasema mmwekea nini? Zile dezi zilikuwa anasema ziko na mafi. Mhm. Ndio wakati sasa ndio ni mambo yangu ilikuwa imeshika na yeye kunyongelesha ongelesha. Sasa sisi nikatarudi mambo yake yakaenda kuanza kuwa sawa akaanza kunipigia simu. Mhm. Unaona? Basi tena kwa nguvu yake anajua ni mimi tunaongea. Mhm. Aya, ile wakati alikuwa anatumia watu video ya Don Grey akiwa na demo akanitumia akaniambia niuse. Mhm. Nakumbuka. So from there mimi simejua sasa si anajua kuna best mkamba mahali lakini hatuongeaki. Recording tafadhali. You mute your mic to scare my recording. Nani anaongea? Huyu Mary mute. Asa mpiwa. Endelea Collins. Ati kuna mtu aliniambia ati niende baada ya kusaidika kama nataka kusaidika. After hii mambo yake imeshredi ya huu mganga anasema ni pasta. Mnitumie live na ama nifute hii recording. Ala awe kolo wewe nini? Hebu guys endeleeni mu focus. Na mu focus with the host here. Kutongea mchana vizuri. Haya, recording ya pili ndio hii, sikiza hii. Iko na sauti chini kidogo. Na vile auka amemsaidia yake amekuwa kimu gift, kwani waliulizana nini mpaka atake kumwendea kwa mganga? Anataka amwendee ndio ampatie nini, ndio ampatie pesa kabisa. Waacha. Aya, simu akanipigia simu hapa hapa wakati dadi ikiwa karibu akaniambia atinyakwale mwambie ati Don Grey yako kwa Kawira. Ati siwezi pigia Kawira, mwambie wewe ni pale mwata kuendea kuangalia nguo. Alafu wewe uangalie kama Don yako. Kama Don yako atakuja tutafuta wanaume wanataka Don na mwangalie. Aya, so hiyo inaendelea ya Don Grey kujificha kwa Kawira ndio hii hapa. Wanataka Don na mwangalie asi. Wewe akatumia fast na nikamwambia mimi ile kitu siwezi kwani nikumwambia mtu asset na siwezi kujia kawira. Ile kitu kasikia kitoko kidogo nikaangalia nikaona Doni yako live nikamwambia Doni yako live na kokwa hiyo mjini unasema kwa kawira hiyo kwa kawira. Yaani mimi sikuwahi jua ati mlikuja kukua close na si ndivyo mpaka yani mkafika kuanza kulampeleka kwa waganga. Unakumbuka ile wakati nilikwambia uongee na sisi na sisi sijui nini? Eh. Jua wakati ndio nimekuja. Ile table akuonyeshe mambo ya TikTok hiyo inatusumbuaga tukitaka kuenda bigo. Hiyo bigo ni kwa ndio ongea na yeye mwambie mimi kazi yangu anifungulie. Eh.
Kwa hivyo alikuwa anataka mwanze kuuza, msinyongeshe muuze ya kumitu watu mkilala na wao. Mnitumie live na ama nifute recording hizi nini sasa. Haya Marisafi endelea, imeishia hapo. Okay, so Faith, Mary everyone mute. Nipe mic. Okay, Boskan ongea na Mary. Nipe mic. We, mambo ni mengi masani machache. Ukisikiliza kwa umakini mwanzo haya mambo yote, Cindy anapigwa vita. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Yeah. Cindy anapigwa vita, Cindy ni innocent, anatafutwa kwa kila njia. Kila ambapo Cindy anapokanyagwa, wanamtafuta kwa kila hali na mali. Yeah. Ukisikiliza hizi recording vizuri kuanzia chini mpaka juu. Mpaka upande wa Cindy anapokutana na pasta, lakini bado wanamchimba. Jamani, muache wivu na chuki na roho mbaya. Hii dunia sisi sote ni wapita njia. Majirani, hii mtandao tutaiacha. Cindy ni innocent kwa haya mambo yote ukisikiliza. Na nataka kuuliza Nyakwari, kabla utachukua Nyakwari pia utajiongelea upande wako wewe. Ulipata vipi nguvu ikiwa Cindy ni rafiki yako? Ulipata nguvu za kukupeleka mpaka kukutana na Faith? Mkaongea mambo ya ajabu kama hayo, na unajua mnamsengenya ambao ni rafiki yenu. Mambo ya uganga na ushirikina ambavyo havina evidence. Nilikutana, unataka nikujibu hapo? Okay, chukua. Niliambiwa na huyu Mary, ndio hiyo namba ya huyo dem mwenye nilirecord wakienda na Cindy kwa mganga. Mpigie akupe maneno zote, pengine maisha yako iko hali hatari. Uzuri yule dem alikuja na nikamit, nikamuliza. Mama yenda kwa mganga, akaniambia nikikwambia Cindy ataniletea polisi nitashikwa. Sisemi. Nikamwambia nani amaienda? Sio Mary alisema. Dem akaniambia Mbithe na Kiki na wewe na Auka. Nikamwambia napigia Mbithe ukiwa hapa. Nikapiga simu nikamwambia nyamaza kuanza mali safi. Nikamwambia Mbithe, wewe uko naendea mganga kwa nini? Kuendea mganga tena wapi shwali? Unasema wewe Nyakwar na nini? So Cindy wewe pia Cindy alikuwa anakuendea kwa mganga. Si hiyo hata hiyo mimi Cindy alikuwa ananiendea, ndio Mary aliniambia before record ya Boskan ilikuwa ni mimi Cindy alikuwa ananiendea. Cindy anaona mimi nampiga vita. So huyu msichana nikamwambia kama ni Mbithe pia anaendewa, niko na namba yake. Nataka uongee na Mbithe, basi uambie Mbithe kila kitu. Huyu msichana Mbithe ni mkamba. Mbithe akamwongelesha na kikamba. Mambo poa. Cindy aliniendea. Mpaka nikubali. Mambo ni mengi lakini Mbithe sikuambi mpaka uniamishe. Unasikia statement alitumia? Sikuambi Mbithe mpaka uniamishe mbele ya Mungu. Na mimi Boskan, penye maneno inatokea, mimi singetoa hizi maneno kwa TikTok app. Nilipigia Bazenga venye ninaweza piga story na Boskan. Niambia Bazenga, nimeambiwa vitu kama hizi na hizi na hizi. Ndio hii namba, chunguza. Ukipata ni ukweli ulete kwa TikTok. Venye naweza pia Boskan. Ha? Bwana Faith amewaruka. Nani? Faith ameruka. Faith ndio hiyo ameruka na aliongea mpaka na Mbithe. Mbithe, ebu unmute tuseme huyo msana alikwambia nini? Correction. Unajua? Excuse me. Kidogo. Here there is something I want to say. One, first of all, sasa Nyakwar hujasema mahali uliambia Bazenga ukikunywa vitu zako ndio ukuje uongee. That is my point. Nilimwambia yes, Bazenga nakuja hapo. Kwanza malizana na huyo msichana alikwambia aje. Bazenga nitasema yako. Nilikubali nilimwambia. Nikwambie mimi hakuna siku moja nisikufikiria kurekodi mtu. Nilikuta 3 missed calls kutoka kwa Deneko. 4 in the morning. Nikapituka nikaona simu nikaangalia nikaona Nyakwar ameandika kuna chai jioni ya Kenya. Nikachukua simu 4 in the morning here in America. Nikachukua simu akaniambia ati ebu nasikia Cindy alituendea kwa mganga mimi wewe au kana Kiki. Nikamwambia ati nini? Alituendea kwa mganga na ule msichana alimpeleka kwa mganga ako hapa ile shamba Kiki ile shamba Cindy alikuwa amenunua. Mimi because I am very quick in acting. Nikasikiza huyo msichana vile anaongea. Nikamuuliza mara tatu kwa kikamba. Si uniambie? Niambie story.
Huyo mchana nikaona akisema, hapana, hapana, akasema na kamba, siwezi nikakwambia, nikikwambia ati Cindy amesema atatuma watu wakuje waniue, amenithreaten na hajawahi kunilipa ile mpango tulikuwa nayo. Nikamwambia sikiza na unisikize vizuri na Kikamba. Nilimwambia hivi, sikiza na unisikize vizuri kwa Kikamba. Wewe sikiza. Unasema Cindy anakuthreaten? Chukua OB. Wewe ni mwana, you are a citizen of Kenya. You are protected like everybody else. Nikamwambia chukua OB. Na ukisha chukua OB, siku ile unahama. Si ukimaliza kuhama, boss kan sikiza, ukimaliza kuhama kuja nitafuta uniambie story. Mimi siwezi nikahamisha mtu ako na mauongo kama wewe. Nikaangalia story nikasema, okay. Hii story nataka kusema kitu moja. Hebu mnialao kidogo nitupatie automata ya kusema. Lazima tumuhamishe ndio atuambie story. Nikasema bosi. Tuseme tu Mbithe, tuseme tu ukweli. Mbali unawezekano na ugomvi au na matatizo na Cindy, lakini ngoja nikuambie kitu. Cindy kwenye hili ni innocent. Cindy, I don't have any beef with Cindy at all. Yes, okay. Subiri kidogo. Kwa nini huyu akudanganye? Subiri kwanza. Kuna point mnataka kuruka hapa. Kwa nini Nyakwar akuambie kwamba uje live? Kwa nini weke live go lion? Kwa nini Nyakwar akuambie live? Boskan, aibu kwa live. Okay. Nikamwambia Nyakwar janeko, siku ile nitakanyaga hivi kwa mali safi. Lazima ni expose hiyo msichana, nikamwambia akuje aseme ukweli kwa sababu nikasema hapo kuna uongo fulani. Cindy anaweza kuwa wrong na huyu msichana anaweza kuwa wrong. Lakini ile kitu imenishika hapa ile ilinikatch sana Boskan kusema msichana kusema niamishe ndio nikwambie ukweli. Why? Yes, nisema. Ona, na kwa nini subiri kwanza, na kwa nini sikiliza, na kwa nini mpaka unywe vitu vyako ndio uje uongee ukweli kama wewe, kama hakuna kitu kinaendelea. Ona Boskan, mimi unafaa kuniuliza hiyo swali. Can you just listen? Kuambie. Okay, jibu. The thing is, mimi Nyakwar aliniletea story. Yes. Mimi nasema point yangu venye na feel, you know? Mimi na feel kama at all, alikuwa na to include sisi sote, it's like alikuwa na collude na haters wa Cindy ama wenye Cindy ashakosana nao wa sabotage Cindy. Because from my point of view, venye umesikia kiongea hapo kwa hiyo audio, wako na personal vendetta na Cindy, you know? As much as nilikosana na Cindy, but mimi sijafika kwa hiyo mpaka ya kuchukia Cindy, sina hiyo mpaka ya kuchukia mtu, you know? Na venye hizi vitu zinaenda, yeye alitaka mimi niende nibaki kitu up, niropokwe juu mimi ni adui ya Cindy, wakati yeye kujua mimi najua na nitumia, you know? That's why alikuwa ananiambia wakati nimelewa na pombe yangu, nimenunua na pesa yangu, niende ni bash Cindy kwa story sijui alafu nikae mtu mjinga. Wazenga, wewe ni uonga, ambia Boskan ukweli. Nilikuambia ndio hii namba, hata umeplay that's record why. Ukisema listen, thank you, ndio hii namba. Nikishachunguza nitasema. Mbona hujachunguza namba kwanza ujue ni ukweli na uweka TikTok? Okay, ulisema utachunguza huo msichana ndio uleta maneno ya TikTok. Kuchunguza. Kidogo mali safi. You have problem. You don't want to what someone to finish the story. Kidogo mali safi. I don't know how to explain myself. That's why I recorded you. Ujisikize. Juu ungesema nadanganya, mungesema nilikuwa mlevi. You know? Ni record kweli. Hakuna kitu umedanganya hapo. So, niko na issue gani na hiyo story yote? Mbona haya kama at all au wengine walitajwa kwa hiyo saga yote ati wanapelekwa huko? Mbona mimi uliniletea story as who? Because mimi sikukuwa naenda unapelekwa huko. Tunaongeanga na wewe hata ile siku uliko sana na sikali anika kuma yako. Ulinicall, ukaniuliza Nyakwar, mbona singi ananika kuma yangu? Nikajua maybe ni best yangu. Kidogo tu. Pia mimi nikakupigia kama best yangu. Sio ulinipigia ukiniambia si. Nyakwar, just a minute. Basenga Nyakwar kidogo tu. Hata kurekodi, usiporekodi wanakuruka kama kipetero. Okay. Uko kwa singizi. Githaiga, umeongea vizuri sana. Inaonekana kuna mtu anaiko, ni Mbithe mtu kidogo. Inaonekana basi ni wivu ambao unaendelea between. Yeah, wanamuonea Cindy wivu kutokana amepanda daraja. Alikuwa ananyongea chini ya gari, leo ananyongea juu ya train. So maisha yake yamebadilika sana. But swali langu kubwa ambalo nilitaka kumuuliza Nyakwar Janeko. Kwa nini upande wako wewe ulikuwa unamwambia bazenga huyu kwamba arekodi watu wengine lakini wasikurekodi, akakuletea maneno zote kumbe huyu bazenga alikuwa na kurekodi. Hauhisi kwamba hapo pia umekiuka masharti ya kama wewe ulikuwa rafiki yake asili? Chukua mic. Unajua Boskan.
Mimi hata sijui hata venye kitaga tana an explain inasikika vizuri sana. Bazenga ananipigianga simu sindi akimkosea. So mimi pia niliona huyu Bazenga tunaweza ongea naye. Wacha nimpigie nimwambie venye kunaenda. Unasikia? Nilikuwa tu nampigia story. Akaniambia wewe, hii ni kazi kidogo nitumie tu namba. Nitamaliza huyo dema ataniambia kila kitu. Mimi sasa nilijua Bazenga huyo dema ni nini nilirecord. Let me tell you the reason I recorded you. Kuni record ina shida Bazenga nimekubali. Ninaongelelea hapo kwingine. Recording sasa hiyo swali. Hakuna shida hata ukijibembeleza sahi kwa Cindy. Sina shida. Ulishani record. Wacha niwaambie kitu. Sijibembeleza. Wacha nimalize. Siwaache nimalize. Wacha nimalize. Gidaiga, Gidaiga. Mambo ni mbili hapa because tutagi hapa mpaka asubuhi. Mimi nilimrecord juu nilifeel anani use indirectly. Guys, Gidaiga, Gidaiga and Boskan, mamo ni mabili apa. It's either Cindy, ameongea na rafiki yake Faith, aroke awa, au awa wanaonea Cindy wivu. Those two things. Mimi naona Faith, Faith akoja, alikuwa anataka kutake opportunity akaona mtu wa America anataka kuhamishwa na pia Faith anataka mabaya kwa Cindy. Sio ni kama Cindy ameongea na Faith kwa sababu mimi naona Cindy hajui nini inaendelea. Hawa ni washawi na acha nikuambie kwa hii marafiki yote naona unafiki mkubwa. Kwa sababu hata hawa hata hawa Basega hata ukisikia Nyakwara akisema wanasegenyaga Cindy before. That means ni watu wamesoea kusegenya Cindy. Basega akikosewa na Cindy. Alinipigia kaniambia Cindy alialika kuma yake. Siku sana. Yes. Ya kaniambia. That's why I called her because she's the friend to Cindy. Si naga time ya kusengenya mtu. Na kuarmia taka kuambia you are not a good friend to Cindy. Just if you guys can be friend. Wacha si my friend hawa watu ni wanafiki. Akisema ende waambie Cindy anitoe. Cindy alinisikisha jana. Nikatumia Cindy voice record. Kuna mzee alipeleka polisi. Cindy akaniambia anisikisha mwa. Waje leo tunasema uyoja mtu kudhi. Banya anakula na we are not friends. Cindy is my friend. I'm not a friend to Cindy. Wewe Nyakwar. So wewe unaenda kukula thank you nani ame. So wewe unaenda unaenda kufanya nini? Cindy kumwambia tuno umwambie story full. Kuna story nyingine Nyakwar. If you don't want to be a Cindy friend, stop. Sema full na una evidence. Sikuwa na evidence mimi ya kutosha. Hii recording ya Basenga inasema umesema very well. Cindy alikuenda mganga kublack paka ukavunja vitu kwa kabati. No, nimeambia Basenga, nimeambia Basenga. Kuma yako guo. Kuko Cindy alikuletea kuku kala gani? Kuku black. Ilikuwa tu the normal kuku ametosha go. Na vyombo vikapasuka zote. Hii kuku Cindy alikuletea na nia gani kama rafiki? Kuku kwanza alinunua. Alinunua kama brother wangu anatoka home. Wewe nyamaza. Cindy alikuletea kuku ya black. Hiyo the same day ndio vyombo yako ikavunjika kwa kabati. Ilivunjika yote lakini sio kuku ya black uski. So you okay, trust yani mali safi kuna swali huko. Kolo nyamasa. So you trust hii kuku according to you, you trust hii kuku Cindy alikwenda ya.
ile Mary Wadamu aliniambia Cindy ananiende ukambani, nikapiga ile sabu ya ile kuku, nikajua kumbe mimi ndo, kwa maana aliniambia kuku kama uveste na vyombo zikapata ficha. Wewe Nyakwar Janeko Pamela, lakini ikija kutoka nyinyi wote itakuwa downfall yenu. It is better you walk away before it is too late, Cindy. Nyakwar Janeko, nimekuja kumtetea wakati umepiga picha zake, picha msijinguo zake, alafu ananitusi mimi sasa. Na bado uliona hizo picha nilipiga. Uliona hizo picha, hizo chai zote zilikuwa fake. Ilikuwa saa 8 na dakika saa 8 na dakika 4. Tulikaa na Nyakwar Janeko. Nikipiga picha za boxers zake picha. Ngoja. Watu wengine wote walienda Nyakwar Janeko akarudi, tukakaa mpaka saa 9 akiniambia ubaya wako. Na nikamwambia Cindy sio mbaya. Cindy, I stood with you when you are not even available, nyamaza. Hata ukuwa unajua tuko wapi saa hizo. Itakuwa tu utawala. Na walikuja peke yao kuniona wakiwa yeye ana benda bansi na Recholo Tuoma. Wengine wakaenda, yeye akaendelea kusema kitu. Na nilisimama na wewe without you being available. Nimekwambia kuna saa hii wakati wa umeokoka, umeamua kwenda with whatever it is happening. A journey of a Christian is not easy. It has a lot of things in the way. Cindy, you are exposing yourself too much. And kuna kitu imewaingia wewe na Nyakwar na wengine, kina Kawera na wengine. Can I tell you why yesterday nilienda kwa bashi ya Kawera na nikatoka before yanze? I anticipated some issues na nikatoka peke yangu bila kuambiwa. Nikaambia kete tuende home. Jioni nasikia wakiimba wimbo. Chris akuumbwa na Mungu. Is that not shame? Hata kama hakuna kitu ingine kubwa sana, is that not shame? These friends on TikTok associate because, and this is why I love comment section. Kama wale wanasema Allah ama waamini, endeni kwa TikTok trends wane wakiimbia MC Chris hakuzaliwa na Mungu. Hakuumbwa na Mungu yo. MC Chris ni shetani. Endeni muone. Cindy, naishingi kama chokora. Naishingi kama chokora. Kwa sababu najua kenye kenye nifanyikia anytime. Be available to people who are available to you. There are people who are available to you and it is done. Wanakuwa. Tusikue na watu wa kushinda kuzika watu. Hii app Cindy iko na mashetani. Leo asubuhi nilipata mtu kwa Abdul. Anaitwa Caroline Angela. Akaambia Abdul. Abdul, tumia Peter Kioi 100,000. Abdul akasema hana. Akamtumia Abdul akanitumia 100,000 today. Today I got 300,000, I think, some money from TikTokers. Then mtu ananipigia simu ananiambia, wewe umbwa, nitakuja nikukate shingo na nibebe hiyo 300,000. Alafu baadaye kuangalia, ilikuwa ni rafiki yangu anaambia rafiki yake waniongeleshe hivyo ndio niwatoboke. Rafiki yangu ako hii TikTok anaambia rafiki yake mwingine hivyo. Cindy, when they chop your head, they will not use an enemy, they will use a friend. Watch carefully. And I will tell you something else. Trend carefully. Unaona hii trend kako TikTok? Walai TikTokers, comment section na wasalute. Musio itakata kutrend. Hii kutrend iko hii TikTok hii, I swear before God. Hii kutrend yenye mnajulikana kidogo,
you are next to death. Iviti, you are next to death. Walai. He could turn a trend. Hata unaweza kuta you are earning nothing from TikTok. You get zero thing, money. But utawawa because of you get 2,000 viewers. Are you aware kuna mtu kwa na 1 million followers na ana viewers? Si unajua nyinyi ndio mnamata. Do you know you are the one who matters, 1.9 people? Are you aware TikTok is about numbers? It is not like Instagram. Are you aware that kama ukifungua live na upati watu, na upate mwingine kwa na watu wengi sometimes inakuuma? Aujui kama inaumanga? Kwani guys amjui kama inaumanga watu huku nje? Hata unaweza pigiwa simu? Ujui hata mwingine anachukua video na wewe because anataka attention? Apate viewers kwa page yake? Kwani, what don't you know? Eh? What don't you know? Why do you think Diana Ross keep on creating stories every other day? Because of you, 1.9. Mina ambianga watu. Na sindi ndakuambia. Anzeni kutembeleana nyinyi wote 1.9. Kila mtu akiwa TikTok na kwa live yake na apate watu 10 genuine, maisha yanakuwa hivyo, rahisi. Jeneza haiwezi kujisongesha na kaburi ya jichimbi. Lakini mimi kama kuna mtu najua anapigia gitaa, ni huyo Cindy. Askiangi, she cannot listen because akona akili inaka kama ya mbuzi. Yeye akiona amefukuzwa kwa mahindi, alafu arudi akirudi anafikiria itakuwa mpunga. Cindy, sikiza maneno. Sikia Cindy. Sikia, kwa sababu siku moja utaweza kaa chini ufikirie niliaiambiwa. Leo si leo, wacha niwaambie story. Namuuliza Kolo. Kolo came to my inbox. Mimi wakati alianza kuingia into my business, na mimi ndio nilikesha nikiambia watu watoe Kolo ndani. Akaja kutaka kunisulubisha kwa kitu ajui. Kolo was there in my inbox. Akiomba msamaha jana. Nikamwambia, it must be loud as the disrespect. Hivyo ndio nilimwambia. Let me tell you Cindy, uko na tabia moja na MC Chris. Mnajifanya mnapendwa sana na yeye. Aki ya Mungu. Mnajifanyanga mnapendwa sana na kila mtu. Kila mtu ni rafiki yako. Kila mtu anakupenda. Kila mtu is my buddy. This is my brother. This is my sister. That is how foolish you grow until you don't see MC Chris anatumwa na Diana Rose kuja kuniarrest mimi, rafiki yake mwenye niko Kenya, nimeishi na yeye miaka 3 bila kumwachanisha. Alafu Diana Rose anageuza story, anamgeuzia mpaka anamwambia mimi nimemudinya, na aoni anamuita my sister. Sikuwe na ujinga Cindy, don't force friendship bana. Even the host on that live, they always host you ndio waone your downfall. Cindy, ulikuja hii dunia kuishi maisha yako, uko Nairobi kutafuta pesa. Fikiria wazazi wako ushago, mtoto wako ama watoto wako, na maisha yako. Naweza hubiri mpaka asubuhi na hakuna kitu maana kwa nasema. Mimi najuanga kitu moja. Nimezaliwa hii dunia kuishi maisha yangu. Ya wengine na kuanga AOB. Hata nikikufungulia chai na kuanga AOB. Ndio maana yake hata nikufungulia chai na ukweni ya wizi. Nikiona hata nataka kupiga mawe ndawaambia wasikupige because haiko niua. Cindy, what cannot kill you make you strong. Move forward. Let people be. And be yourself. Thank you very much. Comment section, tomorrow we have 100,000 from Steve Nice, 50,000 from Auka, and 20,000 from Menes. Comment section, come tomorrow to my live stream. Get yourself busy. Get yourself some small lunch. Na kama kuna wala to promote your business, or promote you. And one prayer I have for you, comment section. Any point of need,
May God appear. Thank you, and I salute you all. Thank you very much, our lawyer Mutuse. You really talked so well, and that was a very good advice to Cindy. So I'm going to pass the microphone to Pretty Woman. Everybody will have a chance to speak in this guest, alafu tutafunga na Cindy. So Pretty Woman, do you have something to say? Pretty Woman, microphone over to you, Pretty Woman. Alisema sijui amelala atarudi. Okay, kama if Pretty Woman is busy, I'll pass this microphone to Adori. Rich Ndege. Rich Ndege, microphone over to you. 2 minutes. Masani machache. Hey. Mimi hata sijui nini naendelea. Nimefuatilia tu saizi. Kitu naweza sema ni Cindy ni brand na watu wanampenda vile yako growth yenye Cindy amepitia. Kila mtu mwenye amekuwa hapa TikTok ameona. Hata mimi Cindy alikujanga kwa account yangu kama alikuwa na think maybe 3000 followers. Watu walimchekelea sana. Sijui kama Cindy anakumbuka nilikuwa kwa gari. Nakumbuka. But nilikupeanga chance. So mi growth yako, hata sikujangi live yako sana, na kujanga tu comment section kidogo na shuka. Mi nafurahia. Let people judge you. Do what you can do. Kila mtu ako na Mungu wake. Kama ulienda kwa mganga ama ukuenda, na mlikuwa na yeye kama friend, yeye alikuacha kwa nini uende if it was bad? Angekuambia usiende. The moment alialao ukaenda, it means alikusupport. That is if you went. Kama hukuenda ama ulienda, hiyo ni mambo yako na Mungu wako. Mimi kitu nitakwambia, I'm always happy. Vile naona growth yako. Na kama ukweli you are walking with God, then stick there. And you don't have to be perfect. Hata kama tunasema umeokoka, still be you. Hata pastors bado wana have sex. Lakini watu wanaona kama sex ni dhambi. So wewe usijinyime, ati sasa wewe tutasema nini? Serve your God, huyo ndio mwenye uko answerable to. Not any TikToker, not any of your friends or your family members. So be you. Ukiamua kubackslide, that's you. Ukiamua kubaki na Mungu wako, that's you. Iyo tu ndio mimi nitakwambia. Other than that, mimi sina maneno. Thank you very much, Rich Ndege, for your words of wisdom. I'm going to pass the mic to El Castro. El Castro, 2 minutes over to you. The mic, El Castro. Mimi naweza sema Cindy has missed you. All of these dramas are coming between all his amazed his follower, most of it. But what I can tell Cindy, always I'm intent to brand yake na awache vitu vingi, you know, in this social media we have a lot of things, but ukizieka kwa akili instead ya kufuatilia yeye wataka ndio plan zako, then at the end of the day you'll make the other people who want you to go down to be happy, umeona, na wewe ndio utakuwa na regret baadaye. Umeona, but Cindy mimi huwa nampenda, kumnapenda na mbiona na mtaga nyamini. Umeona, cause ni na brand yako kishaiweka, you need to push it harder and harder and harder every day so that at least one day, umeona, utaje to a future generation utawa narrate vile wewe mwenyewe ulijitengeza kiwewe. But is this small petty issues usiwaifuatilia Cindy. Hiyo mimi ndio naweza kuambia. Small petty is drama, just avoid them. In this life if you avoid such things, trust me utajitukuza kiwewe.
as me personally, I always say that mimi sitakagi kufuatilia any kind of drama or to be involved with any kind of drama, because after the end of the day, you know, haters want to use it as a weapon to destroy you, and then them they'll be happy, you while you'll be the one suffering. Umeona, but that's all for me. Thank you, El Castro. Asante sana. I'm passing the mic next to Silent Queen. Silent Queen, chukwe mic dakambili, say something to Cindy, to Kisonga. Okay, Cindy, first of all, I will blame you in all this. We had told you that you should stop the friendship between you and Nyakwal. Lakini, we are all your supporters. Lakini, malpinyo skiangi, we have to tell you. First, learn to do your things secretly. Secondly, know your friends. Thirdly, uliokoka na safari ya wokovu iko na majaribu. Lakini in all this, we are standing with you. Na hii ni kitu planned, na ime backfail, na ime walamba. That is all. Thank you so much. Ajudo, Ajudo, take the mic. Oh, hi everyone. Cindy, you see, lose hope. And kwa sababu umechange your ways, kufuata maneno za Mungu, lazima utapitia mapito. Ukiangalia jana, sistako, maneno ya sistako na simu, jana ama ni juzi ulikuwa kwa tuko, ile siku ingine ilikuwa maneno ya pasta, leo ni hii. Sasa nakuambia baraka zako ziko mob. It's bigger than what you think. So don't cry. Just persevere, you will pass through this, okay? And I second what Peter saying. Sikiza kwa makini hizo vitu Peter anakuambia. Usi ignore. Pick what you can pick and move with it forward. TikTok has a lot of stuff, okay? Just be encouraged. God will see you through in everything. That's all. Thank you. Thank you, Ajudo, for your words of wisdom. Asante sana. Tunaenda kwa mtaratibu. Moderator, usipandishe mtu mwingine because we want to give Cindy some time to rest akishaongea. So tunaenda kwa Mam Gift. Mam Gift, the microphone over to you, Mam Gift. If Mam Gift is not ready, Nyarugenya, you'll take the microphone. Mimi sina kitu ya kusema the Don. Mimi tunizambia Cindy ni sister yangu. Unaona? Na tumetoka naye mbali hata yanajua. Tumelelewa na Cindy from Madare. Tumekuja tumekuwa wakubwa kati tuko na Cindy. Na nilikataza Cindy. Si hadi siku nimekataza. Juu Cindy ukuja kwangu na nakukatazanga Cindy. Na kuambianga ushaiona TikTok amekuja kwangu. Na kukatazanga Cindy au nisiki. Mara ya kwanza story ilitokea kwa mganga. I think ulikuja kwangu ukalia Cindy. Nilisimama na wewe. Mimi niliblock Nyakwar. Niliblock Nyakwar nikadelete namba yake kwa simu yangu. Nilikukataza Cindy. Siete siku kukataza. And you know it. Nilikukataza nikakwambia Cindy ishi maisha yako. Ishi maisha yako wachana na watu wengi. Unaona? Juzi ndo umerudi hapa Cindy sahi. Uko kwa kanisa. Bado unafuatana na Nyakwar. Shida yako ni nini? Na watu wamesha kukuongelesha Cindy. Acha niongee na wewe kama sister yako. Unajua penye tumetoka. Na I think ukikuanga kwa life unaambianga watu. Luobea najua penye nimetoka. Tumeuza na wewe mahindi Madhare. Unajua. Tumeuza mahindi. Tumeangaika na wewe Cindy. Sieti tujangaika na unajua. Na hata unambianga watu tumeangaika na bila. Usha wai sikia nimekuja hata TikTok nikakuongelelea. Sija wai. Juu ya nini? Nimekupea respect kama sister yako. Na umenipea respect. Ukisikia mimi ni mgonjwa kwangu. Cindy unakujanga. Respect yenye nimekupea Cindy. Jipe respect mama. Nyakwar umekutana na e TikTok. Wani hata ujaka na e. Mimi ulikutana na mimi kama bado tuko Madhara Evans anajua. Unaona? Tumeangaika na wewe Cindy. Na wacha kufuatana na mtu umeona amebeba maneno. Mbona mimi sijawahi beba maneno? Kufuatana na mtu umeona amebeba. Mimi sina kujua.
Hata we mwenye unajua, na kujua in and out. Na unanijua in and out. Ushawahi nime, ushaiona nime, kuja nimefungua platform na kuadress. Sijawahi kukuadress. Juu ya nini? Na kuheshimu na kuna vitu tulifanya kama sisi ni wasichana. Na heshima yenye nimekupea, I think, hiyo heshima umenipea. Na ujawahi ni address. Sindi wachana na Nyakwar. Sindi mimi nimeongea ya kwanza, ni leo ni ya kwanza na ya mwisho. Na utawahi nisikia nikiongea tena. Na nakukataza Sindi, mimi kuna siku nikikuja kukusikia eti Sindi tena Nyakwar Nyakwar. Sindi utawahi sikia nikikupigia, utawahi. Na hata ukinipigia simu nikuje platform yako sitawahi panda. Nimekukataza na usikii. Nimekukataza Sindi. Kata nyucha kweli maberi bako nini Sindi we, ulinipigia Sindi ukilia. Nilikukataza Sindi. Au sikiangi. Sijui mbona usikiangi Sindi. Na penye imefika sahi Sindi. Shida ikikupata mama, usinitafute. Juu mimi usimamanga na wewe, unajua nimesimama na wewe. Unajua kabisa. Unajua mangapi tumepitia. Tumehangaika. Sindi ungejua venye tuliangaika madhare sahi, at least unafunguanga life uko na followers. Bado mtu anataka kukuja kukupin down. Unajua venye tumeuza mahindi, tukiuza tu hivi kwa hoteli, tunalipwa 300. Hmm? Sahi umekuja TikTok, au juingi luobea kuhapi. Umeanza kushikana na Nyakwar, one by one. Nilikukataza, mimi nilimblock, nikamdelete. Juu niliona siku ile alikuja hapa na maneno ya uganga, uganga, uganga. Ulinipigia simu. Unaona, nikakuja nikakatazwa kinauka, au sikiangi Sindi, shika masikio. Na I think siku ile venye ulikuwa kwa sister yako madhare, tulikuwa na wewe madhare. Sister akaongea na sisi watu wawili. Nadhani unakumbuka sister akiongea na sisi watu wawili. Sindi, shika masikio. Na mimi the Don nimeongea na Sindi kama sister yangu. Mimi nikirudi kusikia maneno ya Sindi na Nyakwar TikTok, itakuwa ya kwanza na ya mwisho Sindi. Na sitaongea na wewe juu nimechoka. Moderator cha kunimute. Nimechoka Sindi. Ikuwe ya kwanza na ya mwisho na wachana na maneno mingi. Mimi yonda advice niza kukupea. Na ukisikia kenye kila mtu ameongea hapa na we Sindi sayu umefika kwa maneno ya kanisa. Omba. Omba wenye wanakuja kukupiga vita achana nao. Iwinja? Hawa. Doni yangu imeisha. Asante, thank you so much Nyar Ugenya. Na usitaki Sindi hata kama kuna shida kikuja kwako, always keep on receiving her and advise her the right way. Sindi, mi nitakwambia tu maneno machache. I've never been to your platform, this is my first time. And the reason why nimekuja hapa, kuna siku tulikuwa kwa Boscan, when you announced that you're born again, na and I gave a statement kwa Boscan, then I said, I'm so proud of you and I'm so proud of the new Sindi. Sindi, there's also a friend of mine who is also your supporter. Yeye ni rafiki yangu wa dhati sana. She's called Akinyi. Akinyi always talks so many good things about you to me because we talk most often na Akinyi. So this is what I want to tell you, Sindi. Being a Christian and being born again, the devil is not happy with you. Anakuja kukushake. So don't be shaken. Keep on praying and keep on doing good things. Hizi vitu zenye zinafanyika, weziba maski. Guys. Someone told me that if you born again, temptation will become. And be ready for that. I usually ask myself, why is these things come after I born again? When I was not born again, these things were not there. So, I just need to be strong. You must laugh, but I am hurt, guys. You can't feel the pain of betrayal in the true friends. I know I'm innocent before God, and God will fight for me. I know very well I'm innocent. You might have a friend and friend betray you. It's so painful. But I will stand strong because I am with my God. Mbona chukiki kati ya waumi? Wapi upendo upendo ule wakwaza? Kwa nini sasa shuhenu utengi? Ikiwa tumeokolewa kwa nehema. Chuta.
aliye mtoa mwana wake wa pekee. Mapenzi ni na wasihi tupendane, ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo wa familia haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe, kamwe, tena ufurahie udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu. Mapenzi tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe, kamwe, tena ufurahie udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu. Wapenzi tutafute upendo. Ee Mungu, wewe ni nguvu yetu, ulete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Pendo na amani tujazie, ndugu uzidi uhasama na kizazi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Upendo uvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe, kamwe, tena ufurahie udhalimu, ikiwa tuna upendo tu wake Mungu. Wapenzi tutafute upendo. Guys, that is the song I used to sing during my hard time, and I know God will fight for me until the end. Yes. I can only say that God will fight for me. That is the song I used to speak, because all friends are the one who are trolling me. So is that song ndio tupendane tu hivyo tu, because sijaiona mtu nimekosea kwa hii TikTok. Na Mungu atanifaitia. Hivyo tu the Don.